Ndugu watazamaji wa Nyumba ya Simulizi, leo tumewaletea simulizi nzuri ya kuelimisha na kusisimua inayohusu dada wa kazi na bilionea aliyekuwa nusu mtu nusu nyoka. Kabla hatujaanza, naomba like, comment bendera ya nchi yako, share, kisha subscribe. Tuanze. Mainda alikuwa binti wa miaka 27. Uso wake ulionyesha uchovu wa maisha kabla ya wakati wake. Aliishi Manzese, moja ya mitaa ya kimaskini jijini Dar es Salaam, eneo lenye kelele za daladala, harufu ya maji machafu na vumbi lililochanganyika na jua kali. Ndani ya mtaa huo, Mainda aliishi kwenye chumba kimoja kidogo chenye giza, ukuta wake ukiwa umejaa mipasuko na paa lililovuja wakati wa mvua. Ndicho kilikuwa makazi yao, yeye na wadogo zake wawili, Sara na Peter. Sara alikuwa msichana mdogo wa miaka 12, mwenye macho makubwa yaliyojaa maswali mengi kuhusu maisha. Alikuwa bado anapaswa kucheza na wenzake, lakini hali ya maisha ilimfanya awe mkubwa kuliko umri wake. Peter, kaka yao wa mwisho, alikuwa na miaka 20, kijana aliyekuwa na ndoto nyingi lakini alizozificha kwa sababu ya uhalisia mkali waliokuwa wanaishi. Watatu hao waliishi kama familia iliyoshikamana sana, kila mmoja akimtegemea mwenzake kwa njia yake. Miaka mingi iliyopita, wazazi wao walifariki dunia kwa kipindi kifupi kilichofuatana, na tangu siku hiyo maisha ya Mainda yalibadilika kabisa. Alibaki na jukumu zito la kulea familia akiwa bado kijana. Hakukuwa na mtu wa kumsaidia, hakuna shangazi wala mjomba aliyekuwa tayari kubeba mzigo huo. Mainda alijikuta akigeuka kuwa baba na mama kwa wadogo zake, akiwalinda, akiwatia moyo, na wakati mwingine akiwaficha maumivu yake ili wao wasivunjike moyo. Kila asubuhi, kabla hata ya jua kuchomoza vizuri, Mainda alikuwa anaamka. Alisafisha chumba chao kidogo, akaandaa maji ya kuoga kwa Sara na kumwamsha Peter ili aanze kutafuta vibarua vya siku hiyo. Mainda mwenyewe alikuwa akifanya kazi mbalimbali, kuanzia kufua nguo za watu, kuuza maandazi, hadi kusafisha nyumba za watu, chochote kilichoweza kumpatia hela ya kununua chakula. Mara nyingi walikula mlo mmoja tu kwa siku, na hata huo ulikuwa wa kawaida sana, lakini Mainda alihakikisha wadogo zake wanashiba kabla yeye hajafikiria njaa yake. Usiku ulipofika, chumba chao kilijaa kimya kizito. Mwanga mdogo wa kibatari ulitoa vivuli vilivyocheza ukutani. Sara alikuwa akisoma vitabu vyake vya shule kwa bidii, huku Peter akikaa kimya, mawazo yake yakisafiri mbali. Mainda alikuwa akikaa pembeni akiwatazama wadogo zake kwa macho yenye upendo na hofu kwa wakati mmoja. Aliwaonea huruma, lakini pia aliogopa kushindwa kutimiza wajibu wake. Kulikuwa na nyakati Mainda alikaa peke yake, machozi yakimdondoka taratibu bila sauti. Alifikiria ada ya shule ya Sara, mavazi ya Peter, kodi ya chumba na chakula cha kesho. Alijilaumu kwa nini alizaliwa kwenye maisha magumu kiasi hicho, lakini hapo hapo alijikumbusha kuwa kulia hakutabadilisha chochote. Alijifuta machozi na kuamua kuendelea kupambana. Kwa Mainda, familia ilikuwa kila kitu. Alijua kuwa hata kama dunia nzima ingewageuka, yeye asingewaacha wadogo zake. Ndani ya chumba kile kidogo chenye giza, palikuwa na upendo mkubwa kuliko nyumba nyingi zenye mwanga na utajiri. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa simulizi ya Mainda, mwanamke aliyebeba mzigo mkubwa moyoni, lakini bado aliendelea kusimama imara kwa ajili ya wale aliowapenda zaidi. Asubuhi zilipita zikifanana, jua likichomoza na kuzama bila kubadilisha hali yao. Majirani waliwajua kama familia yatima, wengine wakiwahurumia, wengine wakiwatazama kwa macho ya dharau. Watoto wa mtaani walicheza nje, kelele zao zikipenya ndani ya chumba chao, lakini Mainda alihakikisha Sara anabaki ndani kusoma na kujilinda na vishawishi vya mtaa. Alijua Manzese ilikuwa na majaribu mengi kwa mtoto mdogo, na alitaka kumlinda dada yake kwa gharama yoyote. Wakati mwingine Mainda aliketi nje ya chumba jioni, akivuta pumzi ndefu na kutazama anga. Alijiuliza mustakabali wao ungekuwaje, kama siku moja wangeweza kuishi maisha bora. Ndani ya moyo wake kulikuwa na ndoto ndogondogo, ndoto za kuona Sara anamaliza shule na Peter anapata kazi ya maana. Ndoto hizo ndizo zilimpa nguvu ya kuamka kila siku na kuendelea na mapambano, hata pale mwili wake ulipokuwa umechoka na roho yake imeelemewa. Licha ya umaskini wao, walijifunza kushukuru kwa walichokuwa nacho. Walicheka pamoja, walishirikiana chakula, na walifarijiana walipokata tamaa. Mainda aliamini kuwa siku moja mateso yao yangekuwa simulizi tu ya kusimuliwa, sio maisha wanayoishi. Hilo ndilo lililompa ujasiri wa kuendelea mbele, hatua moja baada ya nyingine, bila kujua kesho italeta nini. Katika giza la chumba chao, walijifunza maana ya familia na uvumilivu.
Hapo ndipo moyo wa Mainda ulipokuwa unapigwa jeki ya matumaini, yakimwambia asikate tamaa kamwe, kwa sababu mapambano yao yalikuwa bado yanaanza. Maisha ya Mainda yalikuwa ushuhuda wa upendo, kujitoa na nguvu ya mwanamke maskini jasiri aliyekataa kusalimu amri kabisa milele. Mainda aliishi maisha ya mapambano ya kila siku, maisha ambayo hayakuwa na mapumziko wala huruma. Kila alfajiri kabla jua halijachomoza, aliamka kutoka kwenye godoro lao jepesi, akavuta pumzi ndefu na kuanza siku mpya ya kazi. Hakukuwa na uhakika wa kipato, lakini hakukuwa pia na chaguo la kukata tamaa. Alijua wazi kuwa nyuma yake kulikuwa na Sara na Peter, waliomtegemea kwa kila kitu. Hilo pekee lilimpa nguvu ya kusimama na kuendelea. Mainda alikuwa akifanya kazi mbalimbali bila kuchagua. Siku moja alifua nguo za watu waliokuwa na uwezo kuliko yeye, akitumia mikono yake hadi ichubuke kwa sabuni na maji baridi. Siku nyingine alisafisha nyumba za watu, akiinama na kupangusa sakafu kwa masaa mengi bila kupumzika. Wakati mwingine aliuza maandazi au vitumbua asubuhi na mapema, akitembea mitaa ya Manzese huku akitangaza bidhaa zake kwa sauti iliyochoka. Pesa aliyopata haikutosha, lakini alijifunza kuzigawanya kwa uangalifu mkubwa: ada ya shule ya Sara, chakula, kodi ya chumba na mahitaji madogo ya kila siku. Mara nyingi walikula mlo mmoja tu kwa siku, na hata huo haukuwa wa kushibisha sana. Mainda alihakikisha wadogo zake wanakula kwanza. Yeye alijifanya ameshiba au alikunywa maji mengi ili kudanganya tumbo lake. Alifanya hivyo kwa furaha iliyofichika, kwa sababu kwake, kuona Sara na Peter wanacheka kulimpa amani ya moyo, hata kama mwili wake ulikuwa umechoka na roho yake imeelemewa. Katika maisha yake magumu, Mainda alikuwa na mchumba wake aliyeitwa John. Walikuwa wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, tangu enzi ambazo maisha yalikuwa mepesi kidogo. John alikuwa na duka dogo la simu Manzese, akiuza simu na kutengeneza zile zilizoharibika. Hakuwa tajiri, lakini alikuwa na kipato cha kawaida kilichomwezesha kumpa Mainda msaada wa hapa na pale. Kulikuwa na nyakati alitoa pesa ya kulipia kodi au kununua chakula, jambo lililomfanya Mainda ashikilie mahusiano hayo kwa nguvu. Hata hivyo, msaada wa John ulikuja sambamba na maumivu makubwa. John alikuwa mlevi, na pombe ilikuwa rafiki yake wa karibu kuliko hata Mainda. Alipokuwa hajanywa alikuwa mtu wa kawaida, wakati mwingine mpole na mcheshi. Lakini alipolewa, alibadilika kabisa. Hasira ilimjaa moyoni, na heshima aliyopaswa kumpa Mainda ilipotea kabisa. Alikuwa akimtukana kwa maneno makali, akimdhalilisha na kumfanya ajione hana thamani. Kipigo kilikuwa sehemu ya kawaida ya mahusiano yao. John alikuwa akimpiga Mainda kwa visingizio vidogo sana. Wakati mwingine ni kwa sababu chakula hakikuwa tayari, wakati mwingine kwa sababu Mainda hakumpigia simu mapema. Kilichomuumiza zaidi Mainda sio tu maumivu ya mwili, bali ni fedheha aliyopata alipompiga hata mbele ya watu. Majirani waliona, wengine wakiwahurumia, wengine wakiwatazama kwa macho ya dharau, kana kwamba mateso ya Mainda yalikuwa jambo la kawaida. Maneno ya John yalikuwa makali na yenye sumu. Mara nyingi alikuwa akimwambia, wewe ni maskini yatima, bila mimi usingekuwa chochote. Unapaswa kunishukuru kila siku. Maneno hayo yalichoma moyo wa Mainda zaidi ya bakora yoyote. Alijikuta akijilaumu, akijiuliza kama kweli thamani yake ilipimwa kwa pesa kidogo aliyokuwa akipewa. Lakini kila alipotaka kujibu au kujitetea, hofu ilimzidi. Aliogopa kupoteza msaada mdogo aliokuwa anaupata. Licha ya mateso yote hayo, Mainda alivumilia. Sababu kubwa ilikuwa ni wadogo zake. Alijua wazi kuwa bila msaada wa John, maisha yangekuwa magumu zaidi. Alivumilia kwa ajili ya Sara aendelee na shule, na kwa ajili ya Peter apate chakula. Usiku, baada ya kila mtu kulala, Mainda alikuwa akikaa peke yake, machozi yakimdondoka kimya kimya. Alilia sio kwa sababu ya yeye mwenyewe tu, bali kwa sababu ya mzigo wa maisha aliyoubeba. Sara na Peter hawakuwa vipofu. Waliona alama za kipigo, waliona huzuni machoni mwa dada yao. Mara nyingi walimshauri amwache John, wakimwambia kuwa hakuna pesa inayoweza kununua heshima na usalama. Lakini Mainda alikuwa akiwanyamazisha, akiwataka wajikite kwenye masomo yao. Ndani ya moyo wake, alijua walikuwa sahihi, lakini alishindwa kuchukua uamuzi huo mgumu. Mainda alijikuta akibanwa kati ya kazi ngumu na mahusiano yenye sumu. Mchana alichoka kwa kazi, usiku aliumizwa na maneno na vitendo vya John. Hakukuwa na mahali pa kupumzika. Hata hivyo, ndani kabisa ya moyo wake, kulikuwa na chembe ya matumaini. Aliamini kuwa siku moja angepata fursa ambayo ingebadilisha maisha yao.
Changamoto za kazi na mahusiano zilimfundisha uvumilivu, zilimjenga, na bila yeye kujua, zilikuwa zinamuandaa kwa mabadiliko makubwa yaliyokuwa yanamgoja mbele. Siku moja mchana wa jua kali, tukio lilitokea ambalo lilibadilisha kabisa mioyo ya wadogo zake Mainda. John alifika nyumbani akiwa amelewa kama kawaida yake, macho yakiwa mekundu na harufu kali ya pombe ikimtoka. Mainda alikuwa jikoni akipika chakula kidogo walichokuwa nacho, huku Sara na Peter wakiwa wamekaa pembeni wakisubiri. Kosa lililotokea lilikuwa dogo sana. Mainda alikuwa amechelewa kidogo kumletea John maji ya kunawa mikono. Badala ya kuuliza kwa utulivu, John alifoka kwa hasira, akimrushia maneno makali yaliyomchoma moyo. Kabla Mainda hajajitetea, John alimpiga kofi zito lililomfanya ayumbeyumbe na kugonga ukuta. Sara alipiga kelele kwa hofu, huku Peter akisimama kwa hasira, lakini akashindwa cha kufanya. John hakuishia hapo. Alimsukuma Mainda mbele ya wadogo zake, akimwambia maneno ya fedheha kana kwamba hakuwa binadamu. Mainda alianguka chini, machozi yakimtoka bila hiari, sio kwa sababu ya maumivu ya mwili tu, bali kwa sababu ya aibu na maumivu ya moyo. Wadogo zake walimtazama kwa macho yaliyojaa hofu na uchungu. Kwao, siku hiyo ilikuwa ya kwanza kumwona dada yao akidhalilishwa waziwazi kiasi hicho. Baada ya kumaliza hasira yake, John alitoka nje akilalamika, akiwaacha ndani ya chumba chao kidogo kilichojaa kimya kizito. Baada ya muda mfupi, Peter alimsaidia Mainda kuinuka. Sara alimkumbatia dada yake kwa nguvu, akilia kimya kimya. Ndani ya chumba kile, kilichosikika ni sauti ya vilio vya chini na pumzi nzito. Peter alizungumza kwa sauti ya kujiamini, akimwambia Mainda kuwa huo ulikuwa mwisho. Alimwambia kuwa hakuna msaada wowote unaoweza kulipia fedheha na kipigo walichokiona. Sara naye aliongeza kwa sauti ya maumivu, akimwomba dada yake amwache John kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Walimwambia walikuwa tayari kuvumilia njaa, ili mradi tu waishi kwa amani. Maneno ya wadogo zake yalimgusa Mainda sana. Moyoni alijua walikuwa sahihi, lakini hofu ilimzidi. Alijua wazi kuwa pesa kidogo aliyokuwa akimsaidia John ilikuwa muhimu sana kwa maisha yao. Bila msaada huo, ada ya shule, kodi ya chumba na hata chakula vingekuwa mzigo mkubwa zaidi. Mainda aliwatazama wadogo zake kwa macho yaliyojaa mapambano ya ndani, kisha akawanyamazisha kwa upole. Aliwaambia waendelee na masomo yao, na akaahidi kuwa mambo yangekuwa sawa. Ndani ya moyo wake, alijilaumu kwa kushindwa kuwalinda. Kuanzia siku hiyo, maneno ya dharau ya John yaliongezeka. Hakuwa akimheshimu Mainda hata kidogo. Kila walipokutana, alimtukana mara kwa mara, akimkumbusha umaskini wake na hali yake ya uyatima. Wewe maskini yatima, unatakiwa umshukuru Mungu kunipata mimi na kusaidia maisha, alikuwa akisema kwa sauti ya juu bila kujali nani anasikia. Maneno hayo yalikuwa kama visu vilivyomchana moyo wa Mainda taratibu. Alijikuta akijiona hana thamani, akijilaumu kwa maisha yake, hata pale ambapo hakukuwa na kosa lake. Mainda alianza kujitenga zaidi. Mara nyingi alikuwa akikaa chumbani peke yake baada ya wadogo zake kulala. Aliketi juu ya godoro lao jepesi, akiinamisha kichwa na kulia kwa uchungu. Mawazo yalijaa kichwani mwake: ada ya shule ya Sara, mavazi ya Peter, kodi ya chumba na chakula cha kesho. Kila wazo lilikuwa kama mzigo mzito unaomkandamiza kifua chake. Alijaribu kuwa imara mchana, lakini usiku alikuwa dhaifu, akilia hadi macho yake yanauma. Kulikuwa na nyakati alihisi amefika mwisho wa nguvu zake. Alijiuliza kama kweli maisha yangekuwa hivyo milele. Alijiuliza kama uvumilivu wake ulikuwa busara au ulikuwa ni kujitesa tu. Lakini kila alipotaka kumwacha John, hofu ya kushindwa kuwahudumia wadogo zake ilimrudisha nyuma. Alijikuta amekwama kati ya maumivu ya sasa na hofu ya kesho isiyojulikana. Ndani ya chumba chao kidogo chenye giza, Mainda alipigana vita vya kimya kimya. Hakukuwa na mtu wa kumfariji, hakuna bega la kuegemea. Alibaki na machozi yake na maamuzi magumu ya maisha. Maisha ya Mainda yalikuwa yamejaa maumivu, fedheha na mapambano. Siku moja jioni, Mainda alikuwa amekaa nje ya chumba chao kidogo Manzese, anaosha vyombo kwenye beseni la plastiki lililochoka. Maji yalikuwa baridi, mikono yake ikiwa imejaa mipasuko ya kazi ngumu za kila siku. Mawazo yalikuwa mengi kichwani mwake, kuliko hata vyombo alivyokuwa anaviangalia. Kila sahani aliyosugua ilimkumbusha mzigo alioubeba, ada ya shule ya Sara iliyokuwa inakaribia, kodi ya chumba ambayo mwenye nyumba alikuwa ameanza kukumbusha, na chakula ambacho hakikutosha tena.
Alikuwa kimya, macho yake yakitazama mbali kana kwamba yalikuwa yanaona kesho yenye giza. Ghafla simu yake ya kawaida ililia. Mainda alishtuka kidogo, akaifuta mikono yake kwa haraka kwenye kanga yake kabla ya kushika simu. Alipoangalia, aliona jina la rafiki yake wa muda mrefu, Davis. Davis alikuwa mmoja wa watu wachache waliomjua Mainda kwa undani. Alijua mapambano yake na mateso aliyokuwa akiyapitia. Alijibu simu kwa sauti ya uchovu, "Halo Davis." Davis hakuzunguka sana. Kwa sauti yenye matumaini alisema, "Mainda, kuna tajiri mmoja anatafuta mfanyakazi wa kazi za ndani kule Masaki. Uko tayari?" Maneno hayo yalimfanya Mainda asimame ghafla, beseni likitetemeka kidogo. Moyo wake ulianza kudunda kwa kasi. Masaki ilikuwa mbali sana na maisha aliyoyazoea Manzese, eneo la matajiri, ndoto ambazo hakuwahi kufikiria angezikaribia. Bila kusita, Mainda alijibu kwa sauti iliyochanganyika na hofu na matumaini, "Niko tayari Davis." Davis alicheka kidogo kana kwamba amefurahi kusikia jibu hilo. "Basi jiandae, kesho asubuhi nitakupitia twende," alisema kwa uhakika, kisha akakata simu. Mainda alibaki amesimama kwa muda, akishikilia simu yake, macho yake yakiwa yamejaa mshangao. Ndani ya moyo wake, alihisi kama mlango mdogo wa matumaini ulikuwa umefunguliwa ghafla. Usiku huo, Mainda hakulala mapema. Alikaa kitandani akiwaangalia Sara na Peter waliokuwa wamelala. Alijiuliza kama kweli hii ilikuwa fursa ya kubadilisha maisha yao, au ilikuwa ni matumaini hewa tu. Alimwomba Mungu kimya kimya, akimwambia amuongoze katika hatua hii mpya. Alijiandaa nguo zake chache nzuri alizokuwa nazo, akazipiga pasi kwa makini, kana kwamba zilikuwa vazi la thamani kubwa. Ndani ya moyo wake, aliamua kuwa angefanya lolote kuhakikisha anapata kazi hiyo. Kesho yake asubuhi mapema, kabla hata ya jua kuchomoza vizuri, Davis alifika Manzese. Alimkuta Mainda tayari, akiwa amevaa kanga yake safi na blauzi rahisi, uso wake ukiwa umejaa hofu na matumaini kwa pamoja. Walipanda daladala, safari ikaanza kuelekea Masaki. Kadiri walivyokuwa wakisogea mbele, mazingira yalianza kubadilika. Nyumba ndogo za mabati zilianza kupotea, zikachukuliwa na majengo mazuri, barabara safi na magari ya kifahari. Mainda alikuwa kimya kwenye safari yote. Alitazama nje ya dirisha kwa mshangao, macho yake yakikodolea nyumba kubwa kubwa zilizopangwa vizuri. Alijisikia kana kwamba alikuwa anaingia kwenye dunia nyingine kabisa, dunia isiyofanana hata kidogo na ile aliyokuwa akiishi. Davis alimwangalia kwa pembeni na kumtia moyo, akimwambia asiogope na awe na kujiamini. Walipofika Masaki, daladala ilisimama karibu na barabara ya kifahari iliyokuwa na mitende pembeni. Davis alimuongoza Mainda hadi kwenye jumba kubwa lililokuwa pembeni ya bahari. Nyumba ile ilikuwa ya kifahari kupita maelezo, lango kubwa la chuma, bustani iliyopambwa kwa maua, na sauti ya mawimbi ya bahari ikisikika kwa mbali. Mainda alisimama kwa mshangao, akimeza mate kwa woga. Hakuwahi kufikiria kuwa angefika mahali kama hapo. Walipogonga mlango, mfanyakazi wa ulinzi aliwakaribisha na kuwaongoza hadi ndani. Ndani ya jumba, Mainda alishangaa zaidi. Sakafu ilikuwa iking'aa, fanicha zilikuwa za gharama kubwa, na hewa ilikuwa safi yenye harufu ya manukato laini. Alijisikia mdogo sana, kana kwamba hakuwa sehemu ya mahali hapo. Moyo wake ulipiga kwa kasi, lakini alijikaza, akijikumbusha kuwa alikuwa hapo kwa ajili ya familia yake. Baada ya muda mfupi, walielekezwa sebule kubwa iliyokuwa na madirisha makubwa yanayotazama bahari. Davis alimnong'oneza Mainda awe mtulivu. Ndani ya moyo wake, Mainda alihisi hofu mpya ikichanganyika na matumaini mapya. Hapo ndipo bilionea Ezekiel alipojitokeza. Kijana huyo alikuwa na umri wa miaka 32, muonekano wake ukiwa wa kuvutia sana. Nywele zake zilikuwa zimepambwa kwa mtindo wa kisasa, sura yake ikiwa safi na yenye tabasamu lisilo na hatia. Aliwaona Mainda na Davis wakisogea karibu na mlango, kisha aliwakaribisha kimya kimya, akiwa na sauti ya upole, yenye heshima, ikileta hisia ya amani na utulivu ndani ya jumba la kifahari. "Karibuni, jisikieni mko nyumbani," bilionea Ezekiel alisema huku akitabasamu. Mainda alikusanya ujasiri wake, akipiga hatua ndogo, macho yake yakitazama kila pembe ya sebuleni. Hali ya kifahari ilimfanya ajisikie mdogo, lakini kwa mara ya kwanza alijua kuwa alikuwa amefika mahali ambapo maisha yao yangeanza kubadilika. Ezekiel aliwapa vinywaji. Kikombe cha kinywaji baridi chenye ladha nzuri kilimshangaza Mainda sana. Alijua hali hiyo haikuwa kawaida yake, lakini alijaribu kuonyesha shukrani kwa heshima.
Mazungumzo yalianza kwa utulivu, huku Ezekiel akiwa mtulivu na mwenye furaha ya kweli, akifanya kila mmoja ajisikie huru. Kwa kazi za ndani hapa nyumbani kwangu, muda wa kazi ni kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 12 jioni, Ezekiel alisema, akifafanua masharti kwa uwazi. Mshahara ni shilingi 400,000 kwa mwezi. Maneno hayo yalimfanya Mainda aachie pumzi ya mshangao. 400,000 kwa mwezi? Mbona nyingi sana, alisema moyoni mwake. Alijua 400,000 ilikuwa pesa kubwa kwa mtu kama yeye, aliyekuwa akipambana kila siku kulipa kodi na kuhakikisha wadogo zake wanakula. Hii ilikuwa fursa isiyokuwa ya kawaida, na moyo wake ulijaa shukrani na furaha. Davis alishangilia pamoja naye, macho yake yakiwa yamejaa furaha kwa Mainda. Aliweza kuona jinsi rafiki yake alivyokuwa na matumaini mapya, akijua kuwa hatima ya familia yao inaweza kubadilika. Mainda alijisikia kuvutwa kwa hofu na shukrani kwa wakati mmoja. Alimshukuru Ezekiel kwa moyo wote, akijua kuwa fursa hii ilikuwa mwangaza mkubwa katika maisha yake magumu. Ezekiel alionekana kuwa mzuri kwa kila mmoja, mtu wa heshima, mkalimu na mcheshi. Hakujali tofauti ya maisha walioishi Mainda na Davis. Aliona bidii na moyo safi ndani ya Mainda, na aliamua kumpa nafasi ya kufanya kazi. Maisha haya yalikuwa tofauti kabisa na yale Mainda aliyozoea Manzese, ambapo kila siku ilikuwa ni mapambano. Hapa palikuwa na nafasi ya matumaini, heshima na usalama wa kweli. Baada ya mazungumzo yote, Mainda na Davis walijisikia furaha isiyo na kifani. Walimshukuru Ezekiel mara kadhaa kwa sauti ya dhati na macho yaliyojaa furaha. Mainda alijua kuwa mshahara huo na nafasi hiyo hayakuwa tu fursa ya kifedha, bali pia fursa ya kubadilisha maisha yake na ya wadogo zake. Wakiwa na shukrani kubwa, waliondoka jumba hilo wakiwa na matumaini mapya moyoni mwao, wakijua kwamba safari yao ya maisha ilikuwa imeanza kubadilika kwa kweli. Njiani wakiwa kwenye daladala, Mainda alimshukuru sana rafiki yake Davis kwa kumtafutia ile kazi. Asante sana Davis, na kuahidi mshahara ukitoka nitakupa pesa kidogo ya asante. Davis alicheka akasema, usijali Mainda, cha msingi wewe fanya kazi kwa bidii, usichezee kazi hii. 400,000 ni nyingi sana, inaweza kubadilisha maisha yako na wadogo zako. Mazungumzo hayo ndani ya daladala yaliyokuwa yakielekea Manzese yalijawa na vicheko vya matumaini. Mainda alihisi kama mzigo mkubwa umeondolewa kichwani mwake. Kila mara alikuwa akigusa pochi yake kama vile anahakikisha kuwa ahadi ya Ezekiel haikuwa ndoto. Davis kama rafiki wa kweli alimpa miongozo ya jinsi ya kujiwekea akiba na namna ya kumudu mazingira ya kazi ya Masaki. Kwake Mainda, Davis hakuwa tu rafiki, bali alikuwa ni malaika aliyebeba ufunguo wa ukombozi wake. Kesho yake asubuhi, Mainda akiwa na furaha, aliamka saa 11 alfajiri, akajiandaa kwa haraka na kuwapa wadogo zake maelekezo ya siku hiyo, huku akionyesha bashasha ambayo hawajaiona kwa muda mrefu. Alipofika Masaki, alikuta hewa safi ya bahari na utulivu wa jumba lile ukimkaribisha. Mainda hakuhitaji kusukumwa. Alisafisha kila kona ya nyumba ile kwa umakini mkubwa, kuanzia sakafu ya marumaru hadi vioo vya madirisha vilivyokuwa vimeanza kupata vumbi la bahari. Alifua nguo za Ezekiel na kuzipiga pasi kwa ustadi, akihakikisha kila kitu kinakaa mahali pake kwa mpangilio uliotukuka. Bidii yake ilikuwa ni ishara ya shukurani kwa fursa adimu aliyopewa. Siku zilipita, Mainda na Ezekiel waliishi vizuri sana. Kuna wakati chakula kilibaki. Ezekiel alimruhusu Mainda kuchukua chakula na kupelekea wadogo zake. Chukua chakula uwapelekee wadogo zako Mainda, Ezekiel alisema. Asante sana bosi wangu, Mungu akubariki, Mainda aliongea huku akipakia chakula kwenye mkoba wake. Ezekiel alikuwa akipika au kuagiza vyakula vya gharama ambavyo mara nyingi vilikuwa vingi kuliko mahitaji yake. Badala ya kuvitupa, alimhimiza Mainda avibebe kwa ajili ya akina Sara na Peter. Hii ilimfanya Mainda ajihisi kuthaminiwa, si kama mfanyakazi tu, bali kama binadamu mwenye familia inayomtegemea. Vyakula hivyo vilikuwa ni anasa ambazo wadogo zake walikuwa wakiziona kwenye runinga tu, lakini sasa vilikuwa sehemu ya milo yao ya kila siku. Nyumbani kwao maisha yalianza kubadilika taratibu. Walianza kula milo 2 hadi 3 kwa siku. Dada, bosi wako ana moyo mzuri sana, Sara na Peter waliongea mara kwa mara. Mazingira ya kile chumba chao kidogo kule Manzese yalianza kupata mwangaza mpya. Mainda alinunua mahitaji muhimu ya nyumbani kama sukari, unga na mafuta ya kupikia kwa kiasi cha kutosha. Sara hakuwa na hofu tena ya kufukuzwa shule, na Peter alionekana kuwa na furaha zaidi akijua kuwa dada yake sasa ana amani. Hata John, yule mchumba mkatili, alipoanza kuleta manyanyaso yake, Mainda alijikuta na ujasiri wa kumjibu kwa upole lakini kwa msimamo, kwani sasa hakuwa anamtegemea tena John kwa kila shilingi ya mboga. Uhuru wa kiuchumi ulimpa Mainda heshima ambayo hakuwahi kuwa nayo hapo awali.
Siku ya mshahara wake ilifika. Asubuhi saa moja alipofika, Ezekiel alimkabidhi Mainda shilingi 400,000. Mainda alifurahi sana, alimshukuru sana Ezekiel huku machozi ya furaha yakimtoka. Tukio hilo lilitawaliwa na hisia kali za ushindi. Mainda alizitazama zile noti mikononi mwake, akizihisi kama zimebeba mustakabali wa maisha ya wadogo zake. Alijikuta akitetemeka kwa msisimko, akivuta picha ya jinsi atakavyofika nyumbani na kuwakabidhi Sara na Peter mahitaji waliokuwa wakiyaota kwa muda mrefu. Ezekiel alimwangalia kwa tabasamu lile lile la ukarimu, akimwambia kuwa anastahili kila shilingi kwa sababu ya bidii yake ya kipekee. Mainda alijihisi kuwa binti mwenye bahati zaidi duniani, akiamini kuwa mkono wa Mungu hatimaye umegusa maisha yake kupitia kijana huyo mtanashati na mkarimu wa Masaki. Aliweka pesa juu ya meza, kisha akaendelea na kazi zake: kupika, kufua na kufanya usafi. Kwa sababu ya msisimko na hofu ya kupoteza pesa hizo wakati wa kazi, aliamua kuziacha kwanza juu ya meza ya jikoni, akiamini kuwa sehemu hiyo ni salama kuliko kuziweka kwenye mfuko wa nguo yake ya kazi. Siku hiyo alifanya kazi kwa nguvu zaidi. Alisafisha vyombo kwa umakini, akapiga pasi kila nguo ya Ezekiel kwa ustadi na kuhakikisha sebuleni kunang'aa kama kioo. Mawazo yake yote yalikuwa kwenye mipango ya maendeleo kule Manzese. Alikuwa akipiga mahesabu ya jinsi ya kugawa pesa zile kwa ajili ya kodi, chakula na akiba ndogo ya dharura. Furaha iliyokuwa moyoni mwake ilimfanya asisikie uchovu wa kazi za kutwa nzima, akisubiri kwa hamu saa 12 ifike ili awahi kurudi nyumbani. Jioni, muda wa kazi ulipoisha, Mainda alichukua pochi yake na kuanza safari ya kurudi kwao Manzese, lakini akiwa njiani aligundua amesahau pesa yake ya mshahara juu ya meza. Alikuwa ameshafika hadi kwenye kituo cha daladala kilichokuwa nje kidogo ya mtaa wa Ezekiel. Alipofungua pochi yake ili kutoa nauli, ndipo ghafla akagundua kuwa ile bahasha yenye 400,000 haikuwemo. Mapigo ya moyo yalimwenda mbio. Alihisi jasho jembamba likimtiririka mgongoni kwa hofu ya kupoteza kiasi kikubwa namna ile. Mungu wangu, nitafanya nini? Alijisemea kwa sauti huku akigeuka kwa kasi. Hakutaka kupoteza hata dakika moja, hivyo akaanza kukimbia kurudi upande wa lile jumba la kifahari. Akili yake ilimwambia kuwa lazima azichukue pesa hizo kabla giza halijaingia, kwani bila hizo matumaini yake yote yangeishia njiani. Alirudi kuchukua pesa zake, na hapo alikutana na kitu cha ajabu sana. Alipokaribia getini, aliona kuwa mlango mkuu wa nyumba ulikuwa umewachwa wazi kidogo, kitu ambacho si cha kawaida kwa nyumba ya bilionea kama Ezekiel. Alijaribu kubisha hodi, lakini hakuona mtu yoyote akimjibu. Kwa sababu ya hofu ya pesa zake na ukaribu aliokuwa nao na Ezekiel, aliamua kuingia ndani taratibu, akiamini kuwa tajiri huyo yuko sebuleni amepumzika. Hali ya hewa ndani ya nyumba ilikuwa imebadilika. Ule ubaridi wa kiyoyozi sasa ulikuwa umechanganyika na harufu ya ajabu, harufu nzito ya vumbi na kitu kinachofanana na ngozi iliyoungua. Mainda alihisi miguu yake inaanza kutetemeka, lakini haja yake ya kupata mshahara ilimvuta aendelee kusonga mbele kuelekea sebuleni. Alipofika mlangoni, hakuamini alichokiona. Alimuona bilionea Ezekiel amesimama sebuleni. Juu ana mwili wa binadamu, lakini chini nyoka mkubwa sana. Mainda alishindwa kujizuia, alijikuta akipiga kelele. Macho yake yalimtoka kwa hofu isiyo na mfano. Ezekiel, yule kijana mkarimu, mcheshi na mpole, alikuwa amebadilika na kuwa kiumbe wa kutisha. Sehemu yake ya juu kuanzia kifuani ilikuwa ni binadamu yule yule aliyemfahamu, lakini kuanzia kiunoni kwenda chini kulikuwa na mkia mrefu na mkubwa wa nyoka uliokuwa umejizungusha sakafuni. Ngozi ya nyoka huyo ilikuwa inang'aa kwa rangi ya kijani na dhahabu, ikijivuta taratibu kuelekea upande mwingine wa sebule. Tukio hilo la kutisha lilimfanya Mainda asahau kabisa kuhusu pesa alizokuwa akizitafuta. Kelele za Mainda ziliunguruma ndani ya lile jumba kubwa na kusababisha Ezekiel kugeuka haraka kumtazama. Uso wa Ezekiel sasa haukuwa na lile tabasamu la kirafiki. Macho yake yalikuwa yamebadilika na kuwa kama ya mnyama wa porini, yakimwangalia Mainda kwa mshangao na hasira. Mainda alihisi miguu yake imeparalaizi, akishindwa kukimbia wala kusogea. Siri ile nzito iliyokuwa imejificha nyuma ya kuta za Masaki ilikuwa imejifunua mbele yake. Aligundua kuwa utajiri wote, 400,000 za mshahara, na ukarimu uliopitiliza ulikuwa na asili ya kichawi na ya kutisha. Moyo wake ulilipuka kwa kasi, huku picha ya wadogo zake ikimjia kichwani. Alijua kuwa sasa maisha yake yako hatarini kwa kuona ukweli ambao hakupaswa kuuona. Kelele zile zilikuwa mwanzo wa jinamizi jipya katika maisha ya Mainda. Alijirusha nyuma na kuanguka chini, huku akijaribu kutambaa kurudi nyuma kuelekea mlangoni. Alijawa na majuto ya kurudi kuchukua pesa hizo. Alitamani angeacha 400,000 zipotee kuliko kukutana na kiumbe huyo wa ajabu aliyekuwa mbele yake. Ezekiel alianza kusogea kuelekea alipo,
mkia wake ukitoa sauti ya kusugua sakafu ya marumaru ambayo ilizidisha hofu ndani ya roho ya Mainda. Dunia ya furaha aliyoijenga asubuhi ile ilikuwa imeporomoka kwa sekunde chache, na sasa alikuwa amebaki akipambana na hofu ya kifo mbele ya tajiri aliyekuwa na siri ya kutisha ya kuwa nusu mtu na nusu nyoka. Ndugu watazamaji, hapo ndipo tunafikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya kusisimua. Mainda amejikuta kwenye mtego ambao hakuwahi kuufikiria. Siri nzito ya bilionea Ezekiel imefichuka, na sasa maisha yake yapo mashakani. Je, Ezekiel atamfanya nini Mainda baada ya kumuona katika umbile lake la siri? Je, Mainda atafanikiwa kutoroka kwenye jumba lile la Masaki na kurudi Manzese kwa wadogo zake? Usikose kufuatilia sehemu ya pili itakayojibu maswali haya yote na kuonyesha mapambano mapya ya Mainda dhidi ya nguvu za giza. Kabla hujaondoka, hakikisha umeacha komenti yako hapo chini ukisema unatamani nini kitokee kwenye msimu ujao, na usisahau kuweka emoji ya bendera ya nchi yako. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza subscribe na gusa kengele ya taarifa ili uwe wa kwanza kupata sehemu ya pili itakapotoka. Asanteni kwa kuwa nasi ndani ya Nyumba ya Simulizi. Tukutane sehemu ijayo. Hujambo ndugu mtazamaji wa Nyumba ya Simulizi. Leo nimekuletea sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri na ya kusisimua ya mfanyakazi aliyegundua siri ya bilionea nusu binadamu nusu nyoka. Katika sehemu iliyopita, tulishuhudia tukio la kushtusha pale Mainda alipopata ukweli usiofikirika na kumwona tajiri Ezekiel akiwa katika umbile lake la nyoka. Ezekiel atafanya nini kulinda siri yake? Kabla hatujaanza, na kuomba ubonyeze alama ya like, kisha nenda kwenye sehemu ya comment na uweke bendera ya nchi unayotazama simulizi hii. Pia, usisahau kusubscribe na kushare na wengine ili waweze kufurahia kisa hiki. Sasa, tulia na ukae tayari tunapoanza sehemu ya pili ya simulizi hii. Ezekiel aliendelea kumsogelea Mainda hatua kwa hatua, miguu yake ikigonga sakafu ya sebuleni taratibu huku sauti ya pumzi yake ikisikika kwa nguvu. Kadiri alivyosogea, ndivyo hofu moyoni mwa Mainda ilivyozidi kuongezeka. Miguu yake ilianza kutetemeka, mikono ikakosa nguvu, na macho yake yakaanza kuona vitu kama vimechanganyika. Alijaribu kurudi nyuma lakini miguu iligoma kumsikiliza. Kabla hajafanya chochote, ulimwengu ulimzunguka ghafla, macho yakawa giza, akaanguka chini bila nguvu, akapoteza fahamu kabisa. Muda ulipita huku Mainda akiwa amezimia. Ndani palikuwa kimya sana, sauti pekee iliyosikika ilikuwa ya upepo mwanana uliokuwa ukipenya dirishani kutoka baharini. Wakati wote huo, Ezekiel alikuwa amekaa pembeni ya Mainda, akimtazama kwa huzuni na masikitiko makubwa. Hakumgusa, alikaa kimya kana kwamba alikuwa akiomba msamaha kwa macho yake. Alikuwa akijilaumu moyoni kwa kumruhusu Mainda aone siri yake kwa njia ile ya kutisha. Kila mara alikuwa akigeuza macho yake pembeni, akishika kichwa chake kwa mikono miwili, kana kwamba alikuwa anajaribu kufuta kile kilichotokea. Baada ya muda mrefu, Mainda alianza kupata fahamu taratibu. Kwanza alisikia sauti ya bahari kwa mbali, kisha akahisi baridi. Alifumbua macho polepole, akayafunga tena kwa hofu, kisha akajaribu kuyafungua tena kwa tahadhari. Alipoangalia pembeni yake, moyo wake ulidunda kwa kasi alipomwona Ezekiel amekaa karibu naye, lakini safari hii akiwa katika umbo lake la kawaida la kibinadamu. Hata hivyo, hofu haikuondoka moyoni mwa Mainda. Alianza kutetemeka tena, mwili wake mzima ukitikisika kana kwamba alikuwa amekumbwa na baridi kali. Ezekiel alimsogelea kwa upole, akiinua mikono yake juu kuonyesha kuwa hakuwa na nia mbaya. Sauti yake ilikuwa ya taratibu na ya kuomba, tofauti kabisa na sura ya kutisha aliyomuona awali. Akasema, Mainda, mimi sio mtu mbaya. Tafadhali usiniogope. Maneno hayo yalitoka kwa sauti ya huzuni, macho yake yakionyesha maumivu makubwa ya ndani. Alikaa kitandani karibu naye, lakini akaacha nafasi ya kutosha ili Mainda asihisi kubanwa. Mainda alijaribu kuongea lakini sauti iligoma kutoka. Alimeza mate kwa shida, macho yake yakimwangalia Ezekiel kwa mashaka makubwa. Kichwani mwake zilikuwa zikicheza picha za kile alichokiona awali, nusu binadamu nusu nyoka mkubwa. Alijiuliza kama kile alichokiona kilikuwa ndoto mbaya au uhalisia wa kutisha. Alijaribu kujinyanyua, lakini miguu ilikuwa bado dhaifu. Alishika kitanda kwa mikono, akihema kwa nguvu, machozi yakianza kumtoka bila kujizuia. Ezekiel aliona hali yake na akahisi uchungu mkubwa moyoni. Alitamani kumfariji, lakini alijua kumgusa kwake kungemzidishia hofu. Alikaa kimya kwa sekunde chache, kisha akasema tena kwa sauti ya upole, ninakuelewa Mainda. Nimekufanya uogope, na hilo ni kosa langu.
ningependa unisikilize tu, hata kama ni kwa dakika chache. Alisema maneno hayo huku akiinamisha kichwa chini, ishara ya unyenyekevu na kujilaumu. Maneno yale ya Ezekiel hayakumletea Mainda utulivu wowote. Badala yake, yaliongeza hofu iliyokuwa tayari imetawala moyo wake. Kichwani mwake kulikuwa na maswali mengi yasiyo na majibu, lakini hakuona sababu ya kubaki pale hata kwa sekunde moja zaidi. Kwa haraka, alisimama huku mwili wake ukiwa bado unatetemeka. Akainama akachukua pochi yake kwa mikono yenye hofu, kisha bila kusema neno lingine, akageuka na kukimbia kuelekea mlangoni. Hakuthubutu kuangalia nyuma, hofu ikimwambia kuwa chochote kingetokea kama angesita. Alikimbia kwa kasi, akapita nje ya jumba lile kubwa bila kujali uchovu wala maumivu ya miguu. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa nguvu kana kwamba ungetoka nje ya kifua. Alipofika barabarani, alipanda daladala ya kwanza iliyokuwa inaelekea Manzese. Alikaa kwenye kiti kwa shida, akibana pochi yake kifuani kana kwamba ingeweza kumlinda dhidi ya kile alichokimbia. Safari ilipoanza, macho yake yalikuwa yakizunguka, akimtazama kila abiria kwa mashaka, akihisi kana kwamba Ezekiel angeweza kujitokeza wakati wowote. Kadiri daladala ilivyoendelea na safari, Mainda alikuwa akitetemeka. Mikono yake ilikuwa baridi, mapigo ya moyo hayakutulia, na mawazo yake yalikuwa yanarudia tukio lile la kutisha. Abiria mmoja aliyekuwa amekaa pembeni yake alimwangalia kwa muda, kisha akauliza kwa sauti ya upole, "Vipi dada, uko sawa? Mbona unatetemeka sana?" Mainda alishtuka kidogo, akageuka na kumwangalia yule mwanaume. Alijilazimisha kutabasamu japo midomo yake ilikuwa ikitetemeka, kisha akasema, "Niko sawa kaka," jibu lililotoka kwa sauti ya chini na dhaifu. Mwanaume yule hakumuuliza tena, lakini aliendelea kumtazama kwa wasiwasi. Safari ilionekana ndefu kuliko kawaida. Kila kona ya barabara ilimfanya Mainda ahisi kama daladala ingesimama ghafla na kumrudisha pale alipotoka. Alijiambia moyoni kwamba alikuwa salama sasa, alikuwa anarudi nyumbani kwa wadogo zake, mahali pekee palipokuwa na faraja ya kweli kwake. Hatimaye, daladala ilipofika Manzese, alishuka haraka, miguu yake ikimpeleka mbio kuelekea nyumbani. Alipofika katika kile chumba chao kidogo, alikuta Sara na Peter wakiwa wamekaa kwa wasiwasi mkubwa. Nyuso zao zilionyesha hofu na usingizi wa mashaka. Peter alisimama haraka alipomwona dada yake, akasema kwa sauti iliyojaa wasiwasi, "Dada, umelala wapi? Tulikuwa na wasiwasi sana tukijua labda umepata tatizo." Maneno hayo yalimgusa Mainda moja kwa moja moyoni. Hakuweza kujizuia. Hakujibu swali hilo, badala yake aliwakumbatia Sara na Peter kwa nguvu, akiwavuta karibu na kifua chake. Machozi ya furaha yakaanza kumtoka bila kudhibitiwa. Alilia kimya kimya, akishikilia wadogo zake kana kwamba walikuwa wanaweza kupotea wakati wowote. Ndani ya moyo wake alihisi kama alikuwa amerudi kutoka kwenye safari ya mauti. Alikuwa amejihakikishia moyoni kwamba kile alichokiona nyumbani kwa Ezekiel kingekuwa mwisho wake, kwamba asingeweza tena kuwaona wadogo zake. Lakini sasa walikuwa hapa, salama, mikononi mwake. Sara alimbana kwa nguvu huku akisema, "Dada, tuliogopa sana." Peter alisimama karibu, macho yake yakiwa na machozi aliyojaribu kuyaficha. Baada ya muda, Mainda alijaribu kujituliza, akifuta machozi yake kwa mgongo wa mkono. Alikaa kitandani akiwa bado amewakumbatia wadogo zake. Hakuthubutu kuwaambia chochote kuhusu kile kilichotokea. Aliona ni bora wabaki gizani kuliko kuwajaza hofu isiyo na lazima. Mainda alikaa kitandani akiwa amejikunja, mgongo wake ukiegemea ukuta wa chumba kile kidogo. Mawazo yake yalikuwa mazito, yakizunguka bila mpangilio, yakimrudisha tena na tena kwenye picha ya kutisha aliyomuona bilionea Ezekiel. Kila alipofumba macho, alimuona akiwa nusu binadamu nusu nyoka, macho yake yakimtazama bila kupepesa. Alishtuka ghafla, akafumbua macho kwa haraka kana kwamba alikuwa anaota ndoto mbaya. Moyo wake ulikuwa ukipiga kwa nguvu, akihisi kama hakuwa salama hata ndani ya nyumba yake mwenyewe. Akiwa bado anawaza, alishika mkoba wake taratibu, mikono yake ikitetemeka. Alipoufungua mkoba na kuangalia ndani ya pochi, macho yake yalitanuka kwa mshangao na hofu zaidi. Ile shilingi 400 aliyokuwa amelipwa mshahara ilikuwa ipo. Kwa sekunde chache, alikaa kimya akiitazama pesa ile, akihisi kama moto unamchoma moyoni. Uoga ulimzidi, akajiuliza kwa nini Ezekiel amemruhusu aondoke na pesa ile baada ya yote aliyoyaona. Alihisi kana kwamba pesa ile ilikuwa na uzito mkubwa kuliko thamani yake, kana kwamba ilikuwa imefungwa na siri nzito isiyoeleweka. Wakati bado anawaza,
ghafla simu yake ya mkononi ilianza kuita kwa sauti kali iliyomfanya ashtuke. Alipoangalia aliyepiga, moyo wake ulipiga mara mbili alipoliona jina la Ezekiel likiangaza. Kwa mshituko mkubwa, alidondosha simu chini, kana kwamba kifaa kile kingeweza kumdhuru. Simu iliendelea kuita, sauti yake kijaza chumba, kila mlio ukiongeza hofu moyoni mwa Mainda. Hakuthubutu kuinama kuichukua. Alikaa kimya, akifunika masikio yake kwa mikono, akingoja simu ikate yenyewe. Baada ya muda simu ilikata, lakini hofu ilibaki hewani. Usiku huo, Mainda hakupata usingizi mzuri. Alikuwa akigeuka kitandani, akisikiliza kila sauti ndogo kana kwamba ilikuwa ishara ya hatari. Alfajiri ilipofika, usingizi ulimchukua kwa nguvu, labda kwa uchovu wa mawazo. Alilala hadi saa 3 asubuhi. Mlango wa chumba ulifunguliwa taratibu, na Peter aliingia ndani, akamwangalia dada yake kwa mshangao. "Kwani leo huendi kazini?" aliuliza kwa sauti ya kawaida, lakini iliyojaa udadisi. Mainda alifumbua macho taratibu, akimwangalia Peter bila kusema neno kwa sekunde chache. Kisha akajibu kwa sauti ya chini lakini yenye msisitizo, "Nimeacha kazi." Jibu hilo lilimshangaza sana Peter. Alikaa pembeni ya kitanda, akamwangalia dada yake kwa makini, akijaribu kusoma uso wake. Alijua kazi ile ilikuwa imeleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yao, chakula kilikuwa kimeongezeka, na matumaini mapya yalikuwa yameanza kuchipua. "Kwa nini umeacha kazi, dada Mainda?" Peter aliuliza tena, safari hii kwa sauti yenye wasiwasi zaidi. Swali hilo lilimchoma Mainda moyoni. Alitaka kusema ukweli, lakini alijua usingekuwa rahisi kueleweka, na ungeleta hofu kubwa kwa mdogo wake. Hakutaka Peter wala Sara wabebe mzigo wa siri ile nzito. Aligeuza uso wake pembeni, akitazama ukuta wa chumba chao chenye nyufa na rangi iliyofifia. Alikaa kimya, macho yake yakijaa mawazo mazito. Peter alingoja jibu, lakini kimya kilikuwa kirefu. Peter alipoona kuwa dada yake alikuwa kimya na hakutaka kuendelea na mazungumzo, aliamua kumuacha apumzike. Alimwangalia Mainda kwa macho ya wasiwasi, kisha akasema kwa upole, "Sawa dada, mimi naenda kwenye mishe zangu." Akachukua kofia yake na kutoka nje ya chumba. Mlango ulipofungwa, Mainda alibaki peke yake ndani ya chumba kile kidogo, kimya kikitanda kwa uzito mkubwa. Alikaa kitandani kwa muda mrefu, macho yake yakitazama sakafu bila kupepesa, akili yake ikiwa imejaa mawazo mazito. Aliufungua tena mkoba wake na kuangalia ile pesa ya mshahara. Shilingi 400,000 zilikuwa zimepangwa vizuri, zikionekana mpya na zenye thamani kubwa kuliko wakati mwingine wowote maishani mwake. Aliishika pochi kwa mikono miwili, akijiuliza kwa sauti ya kimoyo, nitazitumia au sitazitumia? Pesa zile zingeweza kulipa kodi ya miezi kadhaa, kununua chakula, na hata kusaidia ada za shule za Sara. Lakini kila alipofikiria kuzitumia, sura ya Ezekiel na umbo lake la kutisha lilimjia akilini, likimfanya atetemeke. Alihisi kama pesa ile ilikuwa na kivuli cha siri nzito, kana kwamba kila shilingi ilikuwa inambebea hofu. Wakati bado anawaza, simu yake ilianza kuita tena. Sauti ya mlio ilimfanya ashtuke, moyo wake ukaruka kwa nguvu. Alipoangalia skrini, aliona jina la Ezekiel likiwa linaangaza. Hakuweza kuipokea. Aliweka simu pembeni ya kitanda, akaigeuzia uso wake na kuiacha iite hadi ikakata yenyewe. Kila mlio wa simu ulikuwa kama pigo jipya moyoni mwake. Alivuta pumzi ndefu baada ya simu kukata, lakini hakuhisi nafuu. Badala yake, hofu ilionekana kuongezeka. Muda ulipita kidogo, kimya kikavunjwa na sauti ya hatua ndogo nje ya mlango. Mlango ulifunguliwa kwa haraka, na Sara akaingia chumbani akiwa na tabasamu kubwa usoni. Dada, unaitwa nje?" alisema kwa furaha isiyo na kifani. Mainda alishtuka, akainua kichwa kwa haraka. "Naitwa na nani?" aliuliza kwa sauti ya tahadhari, moyo wake ukianza kupiga kwa kasi. Sara hakutoa jibu la moja kwa moja, alishika mkono wa dada yake kwa hamasa, akasema, "We, twende tu, unaitwa." Kisha akacheka kidogo kana kwamba haoni hatari yoyote. Mainda alisimama taratibu, bado akiwa na hofu. Alimfuata Sara nje bila kujua nini kinamngojea. Alipofika nje ya chumba na kuinua macho yake, alijikuta uso kwa uso na Ezekiel. Miguu yake ilikosa nguvu ghafla, moyo ukapiga kwa kasi isiyo ya kawaida. Kabla hajafikiria chochote, aligeuka kwa haraka, akaingia ndani ya chumba na kufunga mlango kwa nguvu. Ndani ya chumba, Mainda aliegemea mlango, kifua chake kikishuka na kupanda kwa haraka.
Alijaribu kujizuia kulia, lakini machozi yalimtoka bila hiari. Hofu, mshangao na mkanganyiko vilichanganyika ndani yake. Hakutarajia kabisa Ezekiel angemfuata hadi nyumbani kwake, kwenye mazingira yale duni ambayo alikuwa akijaribu kuyaepuka. Alijiuliza alijuaje walipoishi, na ni kwa nini alikuwa amefika hapo. Ezekiel alisimama nje ya mlango akipiga hodi taratibu. Sauti yake ilikuwa ya upole, yenye kuomba. "Mainda, tafadhali fungua mlango. Naomba tuzungumze," alisema kwa sauti ya chini, kana kwamba alikuwa anaogopa kusikika na majirani. Mainda hakujibu. Alibaki kimya, mgongo wake ukiwa umeegemea mlango, mikono ikitetemeka. Alifunga macho akijaribu kujituliza, lakini kila sauti ndogo ilimfanya aruke kwa hofu. Ezekiel aliendelea kugonga mlango kwa upole, akisema tena, "Mainda, fungua mlango tafadhali. Sitakuumiza. Naomba unisikilize tu." Lakini Mainda hakufungua. Kichwani mwake kulikuwa na sauti nyingi zikimwambia akae mbali, ajilinde, asirudie makosa ya kuamini upesi. Alifikiria kuhusu Sara aliyekuwa ndani, kuhusu Peter aliyekuwa ameondoka, na kuhusu hatari ambayo ingeweza kutokea kama angefungua mlango. Dakika zilipita kama masaa. Ezekiel alikuwa bado nje, akingoja kwa subira, huku Mainda akiwa ndani akipambana na hofu yake. Chumba kile kidogo kilionekana kuzidi kuwa kidogo zaidi, hewa ikawa nzito, na moyo wa Mainda ukajaa mkanganyiko. Alijua kuwa kukaa kimya hakuwezi kumaliza tatizo, lakini pia hakuwa na ujasiri wa kufungua mlango. Mpaka jioni ilipofika, Mainda alikuwa bado amejifungia ndani ya chumba, mgongo wake ukiwa umeegemea mlango mara nyingi, akisikiliza kila sauti kutoka nje kwa tahadhari kubwa. Nje ya mlango Ezekiel alikuwa bado amesimama pale pale tangu asubuhi, bila kuondoka, bila kuonyesha hasira wala kuchoka. Alikuwa akisubiri kwa subra, akiamini kuwa Mainda angemfungulia mlango na kumsikiliza. Jua lilipoanza kupungua na kivuli cha jioni kuingia, baridi ya upepo wa Manzese ilianza kuenea, lakini Ezekiel hakusogea. Alisimama kimya, mawazo yake yakiwa mazito, akijiuliza kama kweli angepata nafasi ya kujieleza. Ndani ya chumba Mainda alikuwa amekaa kitandani, mikono yake ikiwa imejifunga kifuani. Alikuwa amechoka sana, sio kwa mwili tu bali pia kwa akili na moyo. Kila dakika iliyopita ilionekana ndefu kuliko nyingine. Alikuwa anahisi hatia kwa kumwacha Ezekiel nje kwa muda mrefu, lakini hofu yake ilikuwa bado kubwa. Mara kwa mara, alimtazama Sara aliyekuwa akikaa pembeni kimya kimya, macho yake yakionyesha wasiwasi na huruma. Hatimaye, Sara alisimama na kumsogelea dada yake kwa upole. Alipiga goti chini karibu na Mainda, akamshika mkono taratibu. Kwa sauti ya chini na yenye kuomba, alisema, "Dada, fungua mlango umsikilize tu. Labda ana kitu cha muhimu sana cha kukuambia." Maneno ya Sara yalimgusa Mainda moja kwa moja moyoni. Alimtazama mdogo wake, akaona uaminifu na kutokuwa na hofu machoni pake. Alijisikia dhaifu, akitambua kuwa hakuweza kuendelea kujificha milele. Baada ya kimya kifupi, Mainda alisimama taratibu, miguu yake ikitetemeka kidogo. Alitembea kuelekea mlangoni, akavuta pumzi ndefu, kisha akaufungua mlango polepole. Ezekiel alisimama mbele yake, macho yake yakionyesha mchanganyiko wa uchovu na matumaini. Alipoingia ndani, alisimama kidogo akitazama chumba kile kidogo, ukuta uliopauka, sakafu yenye nyufa, na vitu vichache vilivyokuwa ndani. Alishanga sana kuona jinsi binadamu waliwezaje kuishi katika mazingira magumu kiasi kile. Hakusema neno, lakini uso wake ulionyesha mshangao na masikitiko. Mainda alimpa Ezekiel kiti cha plastiki kilichokuwa kimechakaa, naye akaketi. Mainda alikaa kwenye kitanda, umbali kidogo kutoka kwake, macho yake yakimfuata kwa tahadhari. Hofu ilikuwa bado moyoni mwake, lakini sasa ilikuwa imechanganyika na udadisi na huruma. Kimya kilitanda kwa sekunde chache, kisha Ezekiel akakohoa kidogo kabla ya kuanza kuzungumza. Kwa sauti ya taratibu lakini iliyojaa uzito, Ezekiel alianza kumwelezea Mainda kila kitu kuhusu yeye. "Mainda," alisema, "kile ulichokiona nyumbani kwangu ni sehemu ya maisha yangu ambayo nimekuwa nikificha kwa miaka mingi." Alivuta pumzi ndefu, akaendelea, "Nikiwa mdogo sana, nilifanya kosa kubwa. Niliua nyoka bila kujua madhara yake. Tangu siku ile, nilipewa laana ya kuwa hivi na mizimu ya kijiji chetu. Kila giza likiingia, na kuwa nyoka, na mchana na kuwa mtu kama ulivyoniona." Alinyamaza kidogo, macho yake yakijaa maumivu, kisha akaongeza, "Nikaambiwa laana hii itatoka nitakapotimiza miaka 40.
mpaka siku hiyo ifike, siwezi kumuumiza mtu yoyote, na sijawahi kumdhuru yoyote. Maneno hayo yalimuingia Mainda moyoni polepole. Alimsikiliza kwa makini, akiona jinsi Ezekiel alivyozungumza kwa uaminifu na huzuni. Hofu aliyokuwa nayo ilianza kupungua taratibu, nafasi yake ikichukuliwa na huruma. Alikumbuka jinsi Ezekiel alivyokuwa mpole kazini, jinsi alivyomsaidia bila kumdharau, na jinsi alivyomruhusu kubeba chakula kwa ajili ya wadogo zake. Alianza kujiuliza kama kweli alikuwa amemhukumu vibaya bila kumsikiliza. Baada ya Ezekiel kumaliza kueleza, Mainda alikaa kimya kwa muda, macho yake yakiwa yamejaa mawazo mazito. Kisha akasema kwa sauti ya chini lakini yenye huruma, "Samahani sana kwa kukufikiria vibaya. Nilijawa na hofu, sikujua hata nifanye nini." Alimsogelea kidogo, akamwangalia machoni, akaongeza, "Naona umebeba mzigo mzito sana moyoni. Si rahisi kuishi na siri kama hiyo." Ezekiel alishusha pumzi kwa nguvu, kana kwamba alikuwa ameondoa mzigo mkubwa. Alimtazama Mainda kwa shukrani, macho yake yakimetameta. Kwa mara ya kwanza tangu afike pale, alihisi kama alikuwa amesikilizwa na kueleweka. Mainda alimpa maneno ya faraja, akimwambia kuwa kila mtu ana makosa na majaribu yake, na kwamba kilicho muhimu ni moyo wa mtu na matendo yake. Wakati huo, chumba kile kidogo kilijaa hali ya kimya cha tofauti, si cha hofu tena, bali cha kuelewana polepole. Wakiwa bado wamekaa ndani ya chumba wakizungumza kwa sauti ya chini, ghafla walisikia makelele makubwa yakitokea nje. Kabla hata Mainda hajafahamu kilichokuwa kinaendelea, mlango wa chumba ulifunguliwa kwa nguvu na John akaingia akiwa amelewa kupita kiasi. Harufu kali ya pombe ilijaa ndani ya chumba, macho yake yakiwa mekundu na uso wake umejaa hasira. Bila kujali uwepo wa Ezekiel, John alianza kupiga kelele kwa sauti ya juu iliyowafanya majirani washtuke. "Mwanamke malaya wewe!" John alipiga kelele kwa hasira, akimsogelea Mainda kwa hatua zisizo imara. "Nakupa kila kitu na kuvumilia na kusaidia maisha, lakini bado una wanaume wengine." Maneno yale yalichoma masikio ya Mainda kama moto. Alisimama haraka, akijaribu kujitetea kwa sauti ya kutetemeka. "John, tafadhali sikiliza, sio unavyofikiria. Huyu ni..." Lakini kabla hajamaliza sentensi yake, John alimkatiza kwa matusi zaidi, akizidi kupandwa na hasira. John aliendelea kutukana kwa sauti kubwa, akirusha maneno machafu bila kujali kuwa Sara alikuwa ndani na majirani walikuwa wakisikia kila kitu. Alikuwa anatembea ndani ya chumba kwa fujo, akirusha mikono huku na huku, akionyesha dalili za wazi za kutaka kumpiga Mainda. Mainda alirudi nyuma kwa hofu, machozi yakimtoka, akijaribu kujilinda kwa kuinua mikono yake mbele ya kifua. Ezekiel alikuwa amekaa kimya kwa muda, alisimama taratibu, macho yake yakimwangalia John kwa makini, lakini bila hasira. Makelele ya John yalivutia majirani. Mmoja baada ya mwingine walianza kujitokeza nje ya vyumba vyao, wengine wakisimama mbali kuangalia kwa udadisi, wengine wakisogea karibu. Kulikuwa na waliokuwa wakicheka kwa dharau, wakiona kama ni burudani ya kawaida ya mtaa, lakini pia kulikuwa na waliokuwa wakisikitika, wakijua mateso ambayo Mainda alikuwa amekuwa akiyapitia kwa muda mrefu. Sauti za minong'ono na maoni zilianza kusikika, hali ikazidi kuwa ya aibu na ya kuogopesha. John alimsogelea Mainda kwa ghadhabu, akiinua mkono wake tayari kumpiga kibao. Wakati huo Ezekiel alichukua hatua kwa haraka. Kwa nguvu lakini kwa ustadi, alimshika John mkono uliokuwa umeinuliwa, akamzuia kabla hajamgusa Mainda. John alijaribu kujitoa, lakini Ezekiel alikuwa na nguvu zaidi. Kwa msukumo mmoja, Ezekiel alimsukuma John chini, naye akaanguka sakafuni kwa kishindo kikubwa. Kelele zilisikika kutoka kwa majirani, wengine wakapiga kelele za mshangao. John alijaribu kuinuka tena, akipiga kelele na kutukana zaidi, lakini sasa alikuwa amechanganyikiwa na kuumizwa kidogo. Ezekiel hakupoteza muda. Alitoa simu yake mfukoni na kupiga simu polisi kwa haraka, akieleza hali ilivyokuwa na kutoa anwani ya eneo walilokuwepo. Wakati akisubiri, alisimama kati ya Mainda na John, akihakikisha kuwa John hakuwa na nafasi ya kumkaribia tena. Dakika chache zilionekana kama masaa. Mainda alikuwa akitetemeka kwa hofu, akimkumbatia Sara kwa nguvu, akijaribu kumficha asione vurugu zile. Majirani walikuwa bado wamekusanyika, wengine wakitoa maoni kwa sauti ndogo, wengine wakipiga kelele za kumlaumu John. Hatimaye sauti ya gari la polisi ilisikika ikikaribia. Watu waligeuka kuangalia barabarani, na muda mfupi baadaye askari wawili walishuka kwenye gari, wakaja moja kwa moja hadi eneo la tukio.
Polisi walimuuliza Ezekiel kilichotokea, naye akawaeleza kwa ufupi jinsi John alivyovamia, kutukana na kujaribu kumpiga Mainda. Mainda naye alithibitisha kwa sauti ya chini, machozi yakimtiririka usoni. Majirani wengine walikubali kuwa walishuhudia vurugu zile. Baada ya kusikiliza maelezo, polisi walimkaribia John ambaye bado alikuwa anapiga kelele bila mwelekeo. Walimshika, wakamfunga pingu na kumpeleka kwenye gari lao. John aliendelea kupiga kelele hadi sauti yake ikapotea walipoondoka naye kuelekea kituoni. Umati wa majirani ulianza kutawanyika taratibu, wengine wakitikisa vichwa kwa masikitiko, wengine wakinong'ona. Ndani ya chumba, hali ilitulia kidogo, lakini Mainda alikuwa bado akitetemeka. Ezekiel alimgeukia kwa upole, akimwambia, uko salama sasa. Maneno yale yalikuwa kama pumzi mpya kwa Mainda, aliyekuwa amechoka kwa vita ya muda mrefu ya mateso na hofu. Baada ya polisi kuondoka na John, hali ilitulia taratibu, lakini athari ya tukio lile ilibaki hewani. Mainda alikuwa bado akitetemeka, macho yake yakiwa mekundu kwa kulia, na moyo wake ukiwa umejaa mchanganyiko wa hofu, aibu na uchovu. Alimsogelea Ezekiel kwa hatua za polepole, akiinamisha kichwa chake chini kwa unyenyekevu. Kwa sauti ya chini iliyojaa hisia, alisema, samahani sana Ezekiel kwa vurugu zote hizi. Sikutarajia maisha yangu yangeleta matatizo makubwa kiasi hiki kwako. Maneno yake yalikuwa ya kweli, yakitoka moyoni, maana alihisi kama alikuwa amemuingiza Ezekiel kwenye giza la maisha yake bila yeye kustahili. Ezekiel alimwangalia Mainda kwa macho ya huruma, akitikisa kichwa taratibu. Usijilaumu, alisema kwa upole. Hili si kosa lako. Aliona wazi kuwa Mainda alikuwa amechoka kupita kiasi, sio kimwili tu bali pia kihisia. Alipendekeza waondoke kidogo kwenye mazingira yale ili apate hewa na utulivu. Walitembea kimya kimya hadi kwenye gari la Ezekiel, lililokuwa limeegeshwa pembeni ya barabara. Walipokaa ndani ya gari, milango ilipofungwa, ulimwengu wa nje ulionekana kubaki mbali kwa muda mfupi. Ndani ya gari kulikuwa na ukimya mzito mwanzoni. Mainda alitazama mbele, mikono yake ikiwa imejishika pamoja mapajani, akijaribu kutafuta maneno ya kuanza. Hatimaye alivuta pumzi ndefu na kuanza kuzungumza. Alimwelezea Ezekiel historia yake kwa undani, jinsi wazazi wao walivyofariki miaka mingi iliyopita na kumwacha yeye akiwa bado mdogo na jukumu kubwa la kulea wadogo zake wawili. Alisimulia maisha ya Manzese, chumba chao kidogo chenye giza, njaa, madeni na hofu ya kufukuzwa kila mwisho wa mwezi kwa kukosa kodi. Alipoendelea kuzungumza, machozi yalimtoka tena alipomwelezea jinsi alivyokuwa baba na mama kwa Sara na Peter, akifanya kazi ndogo ndogo, wakati mwingine bila malipo ya uhakika, ili mradi tu apate chakula na elimu. Alizungumza pia kuhusu mahusiano yake na John, jinsi alivyoanza kwa matumaini, lakini akageuka kuwa chanzo cha maumivu na fedheha. Nilivumilia kwa sababu nilihofia kuwaacha wadogo zangu bila msaada, alisema kwa sauti ya huzuni. Nilijua ananikosea, lakini sikuona njia nyingine. Ezekiel alimsikiliza kwa makini bila kumkatiza. Kila neno la Mainda lilimchoma moyoni. Aliona wazi kuwa mwanamke aliyekuwa amekaa pembeni yake hakuwa dhaifu kama alivyoonekana, bali alikuwa shujaa aliyebeba mzigo mkubwa kwa muda mrefu. Alishusha pumzi kwa uzito, uso wake ukionyesha masikitiko makubwa. Umebeba mengi sana peke yako, alisema kwa sauti ya taratibu. Hakuna mtu anayepaswa kupitia yote hayo akiwa mwenyewe. Baada ya kimya kifupi, Ezekiel aligeuka na kumtazama Mainda machoni. Kulikuwa na jambo lilikuwa linamlemea moyoni mwake kwa muda mrefu. Alivuta pumzi ndefu, kisha akasema, Mainda, kuna kitu nataka kukwambia. Sauti yake ilikuwa tulivu lakini iliyojaa uzito wa hisia. Mainda aligeuka kumwangalia, bado akiwa na mashaka, kisha akasema kwa upole, niambie tu. Ezekiel alisogea kidogo karibu naye, akanyosha mkono wake na kuushika mkono wa Mainda kwa tahadhari, kana kwamba aliogopa kumtisha. Mkono wake ulikuwa wa joto na thabiti. Kwa sauti ya upole na ya dhati, alisema, Mainda, kuanzia nilipokuona mara ya kwanza, nilikupenda sana. Sio kwa sababu ya sura tu, bali kwa moyo wako, uvumilivu wako na namna unavyowajali wadogo zako. Alinyamaza kidogo, kisha akaendelea, sasa kwa kuwa unajua siri yangu, na umeona maisha yangu ya kweli, ninaomba univumilie. Naomba nikuoe, tuwe mke na mume. Maneno hayo yalimuacha Mainda bila sauti. Moyo wake ulipiga kwa kasi, mawazo yake yakichanganyika ghafla. Hakuwa amewahi kufikiria jambo kama hilo, hasa baada ya yote aliyoyapitia.
Alimwangalia Ezekiel kwa mshangao mkubwa, macho yake yakitafuta ukweli ndani ya uso wake. Hakujua ajibu nini. Ndani ya sekunde hizo chache, alihisi kama maisha yake yalikuwa yanageuka ghafla, kuelekea njia mpya isiyojulikana. Mainda hakusema neno. Alibaki akimtazama Ezekiel kimya, akili yake ikijaa maswali, hofu na matumaini mapya yaliyokuwa yanaanza kuchipua polepole. Uamuzi aliotakiwa kuufanya haukuwa rahisi, na alijua chochote atakachosema kingeweza kubadilisha maisha yake na ya wadogo zake milele. Ndugu mtazamaji, hapo ndipo tunafikia mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi yetu ya kusisimua. Mainda sasa yuko njia panda. Je, atakubali ombi la ndoa kutoka kwa bilionea Ezekiel licha ya siri yake nzito? Na vipi kuhusu maisha ya wadogo zake baada ya John kupelekwa mikononi mwa sheria? Usikose sehemu ya 3 na ya mwisho ya simulizi hii ambapo majibu yote yatapatikana. Kama umependa simulizi hii, tafadhali usisahau kuacha maoni yako hapo chini. Je, unamshauri Mainda akubali kuolewa na Ezekiel? Kabla hujaondoka, hakikisha umelike video hii, umesubscribe kama bado hujafanya hivyo, na washa kengele ya taarifa ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wake. Asante kwa kuwa nasi ndani ya nyumba ya simulizi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Habari ndugu mtazamaji wa nyumba ya simulizi, karibu tena katika sehemu ya 3 na ya mwisho ya simulizi hii nzuri na ya kusisimua. Katika sehemu iliyopita, tuliona jinsi John, aliyekuwa mchumba wa Mainda, alivyofikishwa mikononi mwa jeshi la polisi baada ya kufanya vurugu. Lakini kubwa zaidi, tulishuhudia bilionea Ezekiel akifunguka hisia zake za dhati kwa Mainda na kumweleza wazi kuwa anatamani kumuoa na kuanza naye maisha mapya. Je, safari hii ya Mainda kutoka kwenye dhiki hadi kwenye utajiri na upendo itahitimishwa vipi? Lakini kabla hatujaanza sehemu hii ya mwisho yenye msisimko mkubwa, naomba uchukue sekunde chache kufanya yafuatayo. Like video hii, weka comment bendera ya nchi unayotazama simulizi hii, kisha share na wengine. Na kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila tunapozipandisha. Kama tayari, basi tuanze. Baada ya bilionea Ezekiel kumweleza Mainda hisia zake waziwazi kwamba amempenda kwa dhati na anatamani kumuoa awe mke wake wa halali, moyo wa Mainda ulianza kupiga kwa kasi isiyo ya kawaida. Mikono yake ilianza kutetemeka, koo lake likakauka na macho yake yakajaa mshangao uliochanganyika na hofu. Hakutarajia kabisa kusikia maneno yale kutoka kwa Ezekiel, hasa baada ya siri nzito aliyokuwa ameibeba moyoni kuhusu umbile lake la ajabu. Mainda aliganda kwa muda akimtazama Ezekiel bila kusema chochote, akili yake ikiwa imejaa maswali mengi yasiyo na majibu ya haraka. Kwa sauti ya chini iliyotikiswa na woga na mshtuko, Mainda aliongea, "Ezekiel, naomba muda kidogo nifikirie tafadhali. Siwezi kujibu sasa hivi." Alisema maneno huku akishusha macho chini, akishika mikono yake kwa nguvu kana kwamba alikuwa akijipa ujasiri. Mwili wake wote ulikuwa unatetemeka, si kwa baridi bali kwa uzito wa maamuzi yaliyokuwa mbele yake. Ezekiel alimtazama Mainda kwa macho yenye huruma na upole. Hakumshinikiza wala kumuuliza maswali mengi. Alielewa kuwa ombi alilotoa lilikuwa kubwa na lilihitaji muda. Kwa sauti ya taratibu iliyojaa heshima, Ezekiel alimjibu, "Sawa Mainda, nakupa muda wako. Fikiria kwa utulivu. Sitaki ujibu kwa presha. Nitaheshimu uamuzi wako wowote." Maneno hayo yalimgusa Mainda moyoni, yakamfanya azidi kuchanganyikiwa zaidi kwa sababu aliona jinsi Ezekiel alivyokuwa mtu mwenye moyo wa upole, tofauti na sura ya laana aliyokuwa nayo. Baada ya hapo, Mainda alishuka taratibu kwenye gari la Ezekiel. Alimsalimia kwa kichwa, kisha akaanza kutembea kuelekea kwenye chumba chao kidogo walichokuwa wakiishi na wadogo zake. Usiku ulikuwa umetanda, taa chache za mitaani zikiangaza kwa mwanga hafifu. Kila hatua aliyokuwa akipiga, mawazo yake yalikuwa yakimrudia Ezekiel na ombi lake. Alikuwa akijiuliza, inawezekanaje maisha yangu yakabadilika ghafla hivi? Je, ni ndoto au ni uhalisia? Alipofika ndani, alikuta nyumba ikiwa kimya. Wadogo zake Sara na Peter walikuwa tayari wamelala. Aliwaangalia kwa upole walipokuwa wamelala kitandani, nyuso zao zikiwa na amani isiyo na hatia. Moyo wake ulimjaa upendo na wajibu mzito. Alijiuliza, je, nikikubali kuolewa na Ezekiel, itakuwa baraka au hatari kwa hawa wadogo zangu? Mainda alikaa kitandani kwake polepole, akavua viatu na kujilaza kwa mgongo huku macho yake yakitazama dari. Mawazo yakaanza kumiminika kichwani mwake kama mvua isiyoisha.
Alifikiria umbile la Ezekiel la nyoka aliloliona siku ile sebuleni, tukio lililomtisha hadi akazimia. Hofu ile ilimjia tena moyoni, ikamfanya ashtuke. Alijiuliza kama angeweza kweli kuishi maisha yote na mtu mwenye laana ya namna ile. Lakini mara hiyo hiyo, fikra nyingine zilimjia. Alikumbuka wema wa Ezekiel, jinsi alivyomsaidia bila kumdharau, jinsi alivyomruhusu kuchukua chakula na kupeleka kwa wadogo zake, na namna alivyowabadilisha maisha yao taratibu. Alikumbuka maneno yake ya upole, vicheko vyake vya kirafiki, na moyo wake wa ukarimu uliomfanya Mainda ahisi salama kwa muda mrefu kuliko alivyowahi kuhisi katika maisha yake yote. Nyoka au binadamu, Ezekiel ana moyo wa dhahabu, Mainda alijisemea kimoyomoyo, huku machozi yakimlenga pembeni ya macho. Alijikuta akivutwa kati ya hofu na upendo, kati ya mantiki na hisia. Hakujua lipi achague. Alifikiria pia maisha ya shida aliyopitia, kupoteza wazazi, kulea wadogo zake akiwa bado mdogo, na maumivu aliyoyapata katika mahusiano yake ya zamani. Je, huu ulikuwa mwanzo mpya au jaribu jingine kubwa maishani mwake? Muda uliendelea kusogea, lakini Mainda hakupata jibu. Akili yake ilikuwa imechoka kwa mawazo mengi. Taratibu, macho yake yakaanza kuwa mazito. Bila hata kujua, mawazo yalipungua, pumzi yake ikatulia, na hatimaye usingizi mzito ukamchukua, akimwacha katika ndoto zisizojulikana, huku swali la maisha yake likibaki bila majibu. Jua lilichomoza taratibu likiangazia mitaa ya kawaida ya walipokuwa wanaishi Mainda na wadogo zake. Mainda alikuwa bado hajapata amani moyoni. Mawazo ya ombi la Ezekiel yalimjia tangu alipoamka. Alikuwa bado amelala kitandani akiwaza. Alimsikia Sara akipiga kelele kwa furaha kutoka sebuleni. Dada, yule kaka wa jana anakuja. Mainda alishtuka, akainuka haraka na kutoka chumbani. Alipofika nje, alimwona Ezekiel amesimama mlangoni akiwa na mifuko kadhaa ya zawadi mikononi. Kulikuwa na mifuko ya chakula, nguo mpya na baadhi ya vitu vya matumizi ya nyumbani. Uso wa Ezekiel ulikuwa na tabasamu la upole, lile tabasamu lililomzoesha Mainda kumwona kama mtu mwenye moyo mwema licha ya siri aliyokuwa nayo. Sara na Peter walimkimbilia Ezekiel kwa furaha, wakipiga makofi na kucheka. Asante sana kaka Ezekiel, Sara alisema kwa sauti ya shangwe huku akishika mfuko wa nguo. Peter naye aliongeza, Mungu akubariki sana, umetufanyia mambo makubwa. Maneno yao yalimgusa Ezekiel moyoni, akatabasamu zaidi na kuwatazama watoto hao kwa mapenzi ya dhati. Mainda alisimama pembeni akitazama tukio lile kwa hisia mchanganyiko. Moyoni alimshukuru Ezekiel kwa wema wake, lakini bado hofu na sintofahamu vilikuwa havijamwacha. Ezekiel aliingia ndani kidogo, akaweka mifuko chini, kisha akawaaga akisema anaondoka. Kabla hajaondoka kabisa, Ezekiel alimgeukia Mainda, akamwangalia kwa macho yaliyojaa matumaini. Mainda, alisema kwa sauti ya taratibu, naomba nisikusumbue, lakini ningependa kujua kama umepata jibu kuhusu ombi langu. Mainda alishusha pumzi ndefu, akajikaza kisha akasema, samahani Ezekiel, bado sijapata jibu. Naomba muda zaidi niendelee kufikiri. Ezekiel hakukasirika, wala kuonyesha huzuni. Alitikisa kichwa kwa uelewa na kusema, sawa Mainda, nakupa muda wako. Usijipe pressure. Ukiwa tayari utanijulisha. Baada ya maneno hayo, aliondoka kwa utulivu, akiacha Mainda akisimama pale akiwa na mawazo mengi zaidi. Siku hiyo ilipita kwa taratibu. Mainda aliendelea na shughuli zake za kawaida, lakini akili yake ilikuwa mbali. Kila mara alijikuta akiwaza kuhusu Ezekiel, zawadi zake, wema wake, na ile sura ya nyoka iliyomtesa kwenye mawazo yake. Alijua wazi kwamba uamuzi wowote angeofanya ungeathiri maisha yake na ya wadogo zake kwa kiwango kikubwa. Siku iliyofuata asubuhi, kabla hata jua halijapanda juu sana, mlango wao uligongwa. Safari hii, Ezekiel alikuwa amerudi akiwa amevalia vizuri zaidi, uso wake ukiwa umejaa bashasha. Habari za asubuhi, alisema kwa furaha. Kisha akaongeza, leo kuna sehemu nataka kuwapeleka, lakini sitawaambia ni wapi. Nataka iwe surprise. Sara na Peter walipiga kelele za furaha. Surprise gani hiyo? Sara aliuliza kwa shauku. Ezekiel alicheka na kusema, mtakuja kuona wenyewe. Mainda alimtazama Ezekiel kwa mshangao kidogo, lakini akaona hakuna sababu ya kukataa. Alijua moyoni kuwa Ezekiel hakuwa mtu wa kuwadhuru. Walipanda gari la kifahari la Ezekiel, safari ikaanza. Mainda aliketi mbele pembeni ya Ezekiel,
huku Sara na Peter wakikaa nyuma wakicheka na kuulizana maswali. Labda tunaenda beach, Peter alisema. Sara akajibu, hapana, labda hoteli kubwa. Ezekiel alisikiliza tu akitabasamu bila kutoa jibu lolote. Gari lilipokuwa likisonga mbele, Mainda alitazama nje kupitia dirisha. Majengo yalibadilika taratibu, barabara zikawa pana zaidi na mazingira yakaanza kuwa ya kifahari. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi, hisia ya kutokuwa na uhakika ikichanganyika na shauku. Alijiuliza Ezekiel alikuwa anawapeleka wapi na kwa nini alikuwa akifanya mambo makubwa kiasi hicho kwao. Safari iliendelea huku kila mmoja akiwa na mawazo yake. Sara na Peter walikuwa na furaha isiyo na kifani, huku Mainda akiwa na mchanganyiko wa furaha, hofu na maswali yasiyo na majibu. Hakujua kabisa kwamba safari hiyo ilikuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa zaidi katika maisha yao, mabadiliko ambayo yangewapeleka mbali sana na maisha waliokuwa wameyazoea. Gari la Ezekiel lilifika kwenye geti kubwa lililozungukwa na ukuta mrefu wenye kamera za ulinzi. Mainda alishikwa na butwaa. Alitazama kupitia dirisha, akaona nyumba kubwa ya kifahari iliyokuwa Mikocheni, rangi yake ikiwa nyeupe iking'aa chini ya mwanga wa jua, ikiwa na bustani nzuri ya maua, miti ya mapambo na maegesho mapana ya magari. Ezekiel alisimamisha gari, akashuka kwanza, kisha akawafungulia Mainda, Sara na Peter mlango kwa heshima. Kwa sauti ya utulivu alisema, karibuni nyumbani. Mainda alishtuka, akamwangalia Ezekiel kwa mshangao, moyo wake ukipiga kwa kasi. Ezekiel akaendelea, hii ni nyumba yenu kuanzia sasa, nimewanunulia. Sitaki tena muishi maisha ya shida. Maneno hayo yalimpiga Mainda kama radi, machozi yakaanza kumtoka bila kujizuia. Peter na Sara waliinua vichwa vyao kwa furaha kubwa, wakakimbia kuelekea kwenye bustani wakipiga kelele za shangwe. Dada, hii ni kweli? Peter aliuliza huku akiruka kwa furaha. Sara naye alikimbia kuingia ndani ya nyumba, akishangaa ukubwa wa sebule, viti vya kifahari, runinga kubwa na mapazia mazito. Hii ni kama kwenye sinema, Sara alisema kwa sauti ya mshangao. Mainda alisimama pale akiwa ameduaa, machozi yakimtiririka mashavuni, akamshukuru Mungu kimoyomoyo. Alimsogelea Ezekiel kwa heshima na kusema, asante sana, maneno hayatoshi kueleza shukrani zangu. Ezekiel alimshika mkono Mainda kwa upole na kusema, furaha yako ndiyo zawadi yangu. Walipokuwa bado wamejaa furaha, Ezekiel alichukua hatua moja mbele, akatoa kitu mfukoni mwake. Ilikuwa ni pete nzuri iliyong'aa kwa mwanga wa jua. Bila kusita alipiga magoti mbele ya Mainda, akamwangalia machoni kwa upendo na unyenyekevu, kisha akasema kwa sauti iliyojaa hisia, Mainda, will you marry me? Sara na Peter walipiga makofi kwa furaha, wakipiga kelele za shangwe bila hata kusubiri jibu. Mainda alifunika mdomo wake kwa mkono, machozi ya furaha yakimwagika kwa wingi. Moyo wake ulikuwa unadunda kwa kasi, lakini safari hii hakuwa na hofu. Alitikisa kichwa kwa tabasamu na kusema kwa sauti ya uhakika, yes, I will marry you. Ezekiel alitabasamu kwa furaha isiyoelezeka, akasimama na kumvisha pete Mainda taratibu, huku watoto wakishangilia. Kuanzia siku hiyo, mapenzi yao yalianza rasmi. Mainda hakuwa tena mfanyakazi wa ndani, bali alikuwa mke mtarajiwa wa Ezekiel. Alikuwa akienda nyumbani kwake si kwa hofu, wala kwa majukumu, bali kwa mapenzi na heshima. Alimuelewa Ezekiel kikamilifu, hata pale jioni ilipofika na Ezekiel kubadilika kuwa nyoka mtu, Mainda hakumuogopa tena. Alikaa karibu naye, akizungumza naye kwa upendo, akimfariji na kumhakikishia kuwa hakumuona kama kiumbe wa kutisha, bali kama mwanaume aliyekuwa na moyo wa dhahabu. Ezekiel naye alizidi kumpenda Mainda, akihisi kwa mara ya kwanza amepata mtu aliyemkubali kwa hali yake halisi. Ndani ya nyumba ile ya kifahari, furaha, matumaini na mapenzi vilianza kutawala, vikifuta kabisa kumbukumbu za mateso ya zamani ya Manzese na kuashiria mwanzo mpya wa maisha yao. Muda ulipita kwa kasi ya ajabu, na baada ya mwezi mmoja tu, Ezekiel na Mainda walifunga ndoa kubwa iliyokuwa gumzo jijini Dar es Salaam. Ndoa hiyo haikuzungumziwa tu mtaani, bali pia ilitawala sana mitandao ya kijamii. Picha na video za harusi hiyo zilisambaa kila kona, watu wakishangaa kuona sherehe ya kifahari kiasi kile ikifanyika kwa utulivu na heshima ya hali ya juu. Wageni walitoka sehemu mbalimbali za nchi, wakiwemo watu mashuhuri, wafanyabiashara wakubwa na viongozi, wote wakitaka kushuhudia muujiza wa mapenzi ya bilionea Ezekiel na binti aliyewahi kuishi maisha ya shida kali. Mainda alivutia macho ya kila mtu siku hiyo. Alivalia shela la gharama kubwa lililong'aa kama seluji chini ya mwanga wa jua, likimfanya aonekane kama malaika aliyeshuka duniani.
Uso wake ulikuwa umejaa tabasamu la amani, macho yake yakionyesha furaha ya dhati aliyokuwa hajawahi kuipata maishani. Ezekiel naye alivaa suti nyeusi iliyoshonwa na mshonaji mashuhuri sana jijini, suti iliyomkaa kwa ustadi na kuonyesha hadhi yake, lakini zaidi ikionyesha unyenyekevu wake. Waliposimama pamoja mbele ya madhabahu, kila aliyekuwa pale alihisi nguvu ya mapenzi ya kweli kati yao. Watu waliomjua Mainda tangu enzi za Manzese walibaki vinywa wazi. Walishangaa kuona binti aliyekuwa yatima, aliyewahi kuishi kwenye chumba kimoja chenye giza, njaa na machozi, sasa amevaa vazi la kifalme na kuolewa na bilionea maarufu. Wengine walinong'ona kwa mshangao, wengine walilia kwa furaha, wakisema hakika Mungu anapandisha aliye chini. Ilikuwa ni ushuhuda hai kwamba mateso hayadumu milele na kwamba subira inaweza kuzaa matunda matamu sana. Baada ya ndoa, maisha ya Mainda, Sara na Peter yalibadilika kabisa. Walihamia rasmi kwenye maisha mapya ya furaha na amani, wakasahau kabisa shida na machungu ya Manzese. Hakukuwa tena na hofu ya kulipa kodi, wala mawazo ya kupata chakula cha kesho. Nyumba yao mpya ilikuwa na vyumba vya kutosha, mazingira safi na salama, na kila mmoja alikuwa na nafasi yake ya kupumzika na kuota ndoto mpya. Sara alianza kusoma kwenye shule nzuri, akiwa na sare safi na vitabu vipya, huku Peter akipata fursa ya kujiendeleza kimasomo na kibiashara. Walikuwa wanakula walichotaka, bila kuhesabu sarafu wala kugawana sahani kwa hofu ya kuishiwa. Walivaa walivyotaka, nguo safi na nzuri, wakijihisi kuthaminiwa kama binadamu wenye thamani. Ezekiel aliwapangia safari za kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi, safari ambazo Mainda na wadogo zake hawakuwahi hata kuziota. Waliona bahari, hoteli za kifahari, miji mikubwa na vivutio vya asili, kila safari ikizidi kuwafungua macho na kuwajaza shukrani moyoni. Ezekiel alihakikisha hawakosi kitu. Alikuwa si mume tu kwa Mainda, bali pia mlezi wa kweli kwa Sara na Peter. Aliwasikiliza, aliwashauri na kuwajali kama watoto wake mwenyewe. Mainda mara nyingi alikaa peke yake akiwaza safari ya maisha yake, akitabasamu na wakati mwingine machozi yakimtoka kwa furaha. Alishindwa kuamini kwamba yule binti aliyekuwa akilia usiku kwa njaa na madeni sasa anaishi maisha ya amani, heshima na mapenzi ya dhati. Kwao, maisha mapya hayakuwa tu ya mali na starehe, bali yalikuwa ya upendo, mshikamano na matumaini mapya. Ndani ya nyumba yao, kicheko kilisikika kila siku, na giza la zamani lilibaki kuwa historia iliyowaimarisha, si kuwavunja. Muda ulizidi kwenda, siku hiyo ilianza kama siku nyingine ya kawaida katika maisha ya familia ya Mainda. Asubuhi, Sara aliamka mapema, akavaa sare yake ya shule kwa furaha, akambusu dada yake shavuni na kusema, "Nitarudi mapema leo dada." Mainda alimtazama mdogo wake kwa tabasamu, moyo wake ukiwa na amani kwa kuona maisha yao yamebadilika. Sara alitoka nje akielekea shule bila kujua kuwa siku hiyo ingeacha alama kubwa ya hofu katika familia yao. Muda ulisonga haraka. Ilipofika saa 10 jioni, Mainda alianza kuangalia saa mara kwa mara. Kwa kawaida, Sara alikuwa anarudi kabla ya saa 11, lakini safari hii hakuonekana. Alijipa moyo kwamba huenda mdogo wake amekaa shuleni kwa shughuli za ziada au amepita kwa rafiki zake. Alipofika saa 12 jioni bila dalili yoyote, wasiwasi ulianza kumuingia moyoni. Alianza kupiga simu ya Sara mara kadhaa, lakini simu ilikuwa haipatikani. Peter alipogundua hali ya dada yake, alimsogelea na kumtuliza. "Dada, usijali sana, labda Sara amepita kwa rafiki zake au kuna shughuli fulani shuleni. Atarudi tu," Peter alisema kwa sauti ya matumaini. Mainda alijaribu kutabasamu, lakini ndani ya moyo wake alihisi hofu isiyoelezeka. Alikaa sebuleni, macho yake yakitazama mlango kila dakika kana kwamba Sara angeingia muda wowote. Saa ziliendelea kusonga. Ilipofika saa 2 usiku na bado Sara hajarudi, hofu ya Mainda iligeuka kuwa wasiwasi mkubwa. Alianza kutembea sebuleni, akishika simu yake kwa mikono inayotetemeka. "Hii si kawaida kabisa," alisema kwa sauti ya chini huku machozi yakianza kumjaa. Peter naye alianza kuhisi uzito wa hali hiyo, ingawa bado alijaribu kuonekana thabiti ili kumpa dada yake nguvu. Walimsubiri Sara hadi saa 4 usiku bila mafanikio. Hakukuwa na simu, wala ujumbe, wala taarifa yoyote. Mainda alishindwa tena kujizuia, machozi yakaanza kumtoka kwa wingi. "Peter, nahisi kuna kitu kibaya kimempata Sara," alisema huku sauti yake ikitetemeka. Peter aliona hakuna namna nyingine zaidi ya kuchukua hatua. Waliamua kuondoka kwenda kituo cha polisi, kutoa taarifa ya kupotea kwa mdogo wao.
Walipofika kituo cha polisi, waliwaeleza askari kila kitu kwa haraka na kwa wasiwasi mkubwa. Askari waliandika taarifa, wakaanza kuuliza maswali na kuahidi kuanza uchunguzi mara moja. Mainda alikaa kwenye benchi la kituo cha polisi akiwa amechoka, macho yake yakiwa mekundu kwa kulia. Kila dakika iliyoendelea ilionekana kama saa nzima kwake. Alijilaumu, akijiuliza kama alipaswa kumfuata Sara au kumzuia asitoke siku hiyo. Baada ya kutoka kituo cha polisi, walirudi nyumbani wakiwa hawana majibu wala tumaini la haraka. Usiku huo ulikuwa mrefu na mzito kuliko yote waliowahi kuishi. Mainda alijawa na wasiwasi mwingi kiasi kwamba alishindwa kukaa mahali pamoja. Alilia mara kwa mara, akimwomba Mungu amlinde mdogo wake popote alipo. Peter alikaa karibu akimfariji, akimshika mkono na kusema, "Tutampata Sara dada. Usikate tamaa." Muda wote huo Ezekiel alikuwa chumbani kwake, akiwa hajitokezi kabisa. Hakuweza kutoka nje kushirikiana na mkewe Mainda kwa sababu ilikuwa usiku na alikuwa tayari katika umbo lake la nyoka mtu. Ndani ya chumba chake, Ezekiel alikuwa akijisikia vibaya sana. Alisikia kilio cha Mainda, akasikia sauti za wasiwasi, lakini hakuweza kufanya chochote. Alijilaumu kimoyomoyo, akihisi kama laana yake ilikuwa chanzo cha mateso mapya katika familia yao. Ezekiel alizunguka chumbani akiwa na maumivu ya ndani. Alitamani awe binadamu ili aweze kutoka nje, kumkumbatia mkewe na kumpa faraja. Lakini alijua hatari ya kujionyesha katika hali ile. Alijikunyata kona ya chumba, macho yake ya nyoka yakitoka machozi ya kimya kimya, akimwomba Mungu amrudishe Sara salama. Kwa mara ya kwanza tangu waoe, Ezekiel alihisi udhaifu mkubwa, akigundua kuwa pesa na uwezo wake haviwezi kutatua kila tatizo. Usiku ule ulikuwa mrefu kuliko yote ambayo Mainda aliwahi kuishi. Hakulala hata dakika moja. Alikaa sebuleni akiwa amekunja magoti kifuani, macho yake yakikodoka bila kupepesa, akitazama mlango kana kwamba Sara angeingia ghafla. Kila sauti ndogo nje ilimfanya aruke kwa hofu. Mara kwa mara alijikuta akinong'ona kwa sauti ya maumivu, "Sara atakuwa wapi? Je, kuna kitu kibaya kimempata?" Moyo wake ulikuwa mzito kama jiwe, pumzi zikimtoka kwa tabu na machozi yakimtoka bila kujizuia. Peter naye alikaa karibu naye kwa muda, lakini usingizi ulimshinda. Akaingia chumbani huku akimwacha dada yake sebuleni akiwa bado hajapata amani. Mapambazuko yalipofika, hayakuleta tumaini jipya. Siku ya kwanza ilipita bila taarifa yoyote. Polisi waliendelea kuuliza majirani, walimu wa shule ya Sara, marafiki zake na hata walinzi wa mitaani, lakini hakuna aliyekuwa na habari ya mahali alipo. Mainda alitembea kila kona ya nyumba kwa hofu, kila kona ikimkumbusha kicheko cha Sara. Kila nguo ya shule aliyokuta ilimfanya atokwe machozi upya. Alimshika Peter mkono mara kwa mara, akimwomba wamshikilie Sara katika maombi yao. Siku ya pili ikafika, na bado hapakuwa na dalili yoyote. Mainda alianza kuishiwa nguvu, hakula wala kunywa vizuri. Alikaa sakafuni mara nyingi, akimwomba Mungu kwa sauti ya kilio, "Tafadhali Mungu wangu, nichukue mimi lakini umrudishe mdogo wangu salama." Ezekiel naye, mchana alipokuwa binadamu, alitumia nguvu na pesa zake kuimarisha utafutaji. Aliwasiliana na watu wake, walinzi binafsi na hata wachunguzi binafsi, lakini jitihada zote zilionekana kugonga mwamba. Siku ya tatu ilipita kwa maumivu makali zaidi. Mainda alianza kujilaumu, akijiuliza kama alipaswa kumfuata Sara siku ile au kama alifanya kosa kwa kumruhusu aende peke yake. Alimkumbuka Sara akiwa mdogo, akiwa na tabasamu lake lisilo na hatia, na moyo yake ukapasuka mara elfu. Peter alijaribu kuwa imara, akimfariji dada yake kwa maneno, lakini hata yeye macho yake yalijaa hofu na hasira iliyofichika. Siku ya 4 ilifika, na matumaini yalikuwa yameanza kufifia. Polisi walikiri wazi kuwa hawakuwa na ushahidi wa kutosha kuendelea mbele kwa kasi. Mainda alisikia maneno hayo kama kisu moyoni. Alirudi nyumbani akiwa amechoka kimwili na kiroho. Alikaa sebuleni tena, mahali pale pale alipokaa usiku ule wa kwanza, kana kwamba hakuondoka kamwe. Alipiga magoti chini, akanyoosha mikono juu na kulia kwa sauti kubwa, kilio kilichotoka ndani ya roho yake. Peter alimkumbatia, naye akalia kimya kimya, akijaribu kuwa nguzo ya mwisho ya dada yake. Asubuhi ya siku iliyofuata saa 2 kamili, simu ya Mainda ilianza kuita. Sauti ya mlio ilimfanya aruke kwa hofu. Alitazama namba ile, ilikuwa ni namba ngeni. Kwa mikono inayotetemeka, aliipokea simu. "Halo," alisema kwa sauti dhaifu.
Kulikuwa na ukimya kwa sekunde chache, kisha sauti nzito ilisikika upande wa pili wa simu. "Halo Mainda, mimi ni John." Mainda alihisi damu ikimkimbia usoni. Moyo wake ulianza kudunda kwa nguvu isiyo na kawaida. John aliendelea kwa sauti ya baridi isiyo na huruma, "Niko na mdogo wako. Ukimtaka, leta hela zangu zote ulizowahi kuchukua kwangu. Usipoleta, hutampata tena mdogo wako." Maneno yale yalimpiga Mainda kama radi. Simu ilikatwa ghafla kabla hajajibu chochote. Mainda alipiga kelele ya uchungu, simu ikadondoka chini, akapiga magoti sakafuni huku akitetemeka. Peter alikimbia kumshika, akimuuliza nini kimetokea, lakini Mainda alikuwa hawezi hata kuzungumza. Kwa haraka, Mainda aliichukua simu tena na kujaribu kupiga ile namba, lakini haikupokelewa. Alipiga tena na tena, bila mafanikio. Hofu ilimjaa zaidi, lakini safari hii ilichanganyika na hasira kali. Aligundua kuwa ndoto mbaya walioishi kwa siku 4, sasa ilikuwa na uso na jina. Alimkumbuka John, mateso yake ya zamani, na akajua kuwa huu ulikuwa mwanzo wa vita kubwa zaidi ya maisha yake. Mainda alipokusanya nguvu kidogo baada ya simu ile ya kutisha, alimwangalia Ezekiel na Peter kwa macho yaliyokuwa yamejaa machozi na hofu. Kwa sauti iliyokatika katikati ya kilio alisema, "Ni John. John ndiye aliyemteka Sara. Amesema anataka hela zote alizonipa, la sivyo hatutampata Sara." Alipomaliza maneno hayo, Mainda alilia kwa uchungu mkubwa, mwili wake ukitetemeka kana kwamba amepoteza matumaini yote ya maisha. Peter alishika kichwa chake kwa mshtuko, hasira ikianza kumjaa, akijilaumu kwa kushindwa kumlinda mdogo wao. Ezekiel alimsogelea Mainda kwa haraka, akamkumbatia kwa nguvu na upendo, akimwambia kwa sauti ya kujiamini, "Tulia Mainda, Sara atapatikana. Nipo hapa, hatutamwacha." Maneno yale yalimpa Mainda faraja kidogo, ingawa hofu ilikuwa bado kubwa moyoni mwake. Bila kupoteza muda, Ezekiel alichukua simu yake na kupiga polisi, akawapa taarifa zote kwa haraka, akisisitiza uzito wa tukio na jina la mtuhumiwa. Kwa sababu ya uwezo na ushawishi wa Ezekiel, polisi walichukua hatua kwa kasi. Walifuatilia ile namba iliyopiga simu, wakitumia teknolojia zao na mitandao ya mawasiliano. Ndani ya muda mfupi, walifanikiwa kubaini eneo alilokuwa John. Operesheni maalumu iliandaliwa haraka. Askari wakaelekea eneo lile kwa tahadhari kubwa, wakijua kuwa kulikuwa na maisha ya mtoto hatarini. Mainda alikaa nyumbani akisubiri taarifa kwa wasiwasi mkubwa. Kila dakika ilionekana kama saa. Alitembea sebuleni, akimuomba Mungu kwa sauti ya chini, machozi yakimtoka bila kukoma. Peter alikuwa kimya, akitazama sakafu, mikono yake ikiwa imekunjwa kwa hasira na hofu. Ezekiel alikaa karibu nao, akijaribu kuonyesha uthabiti, ingawa ndani yake alikuwa akiwaka kwa hasira dhidi ya John. Hatimaye, simu ya Ezekiel ililia. Aliposikia sauti upande wa pili, uso wake ulibadilika ghafla. "Tumempata," askari alisema. Ezekiel alishusha pumzi ndefu, macho yake yakijaa shukrani. Alimwangalia Mainda na kusema kwa sauti ya uhakika, "Sara yuko salama." Mainda alipiga kelele ya furaha iliyochanganyika na kilio, akapiga magoti chini, akimshukuru Mungu kwa nguvu zote. Polisi walimkamata John akiwa amejificha katika eneo la mbali kidogo na jiji. Sara alipatikana akiwa amechoka na mwenye hofu, lakini bila majeraha makubwa. Alipokutana tena na dada yake, Mainda alimkimbilia na kumkumbatia kwa nguvu, machozi ya furaha yakimtoka kwa wingi. "Nilijua utanipata dada," Sara alisema kwa sauti dhaifu. Mainda alimbusu kichwani, akisema, "Usiogope tena mwanangu, niko hapa." Peter naye alimkumbatia mdogo wake, akihisi mzigo mkubwa umetoka moyoni mwake. Ezekiel alisimama pembeni akitazama tukio lile kwa hisia nzito, akigundua kuwa familia yake ilikuwa imepitia jaribu kubwa, lakini sasa ilikuwa imeshinda. John alichukuliwa na polisi akiwa mfungwa pingu, uso wake ukiwa umejaa majuto, lakini hakuna aliyemsikiliza. Baada ya kesi kufikishwa mahakamani, John alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela kwa kosa la utekaji nyara na vitisho. Mainda alihisi haki imetendeka, ingawa ndani ya moyo wake alimwachia yote Mungu. Alijifunza kuwa chuki ingeongeza maumivu, na alichagua kuendelea na maisha kwa amani. Kuanzia hapo, maisha ya Mainda, Ezekiel, Peter na Sara yaliendelea kwa furaha, amani na upendo wa kweli. Tukio lile liliwaunganisha zaidi kama familia. Walijifunza kuthaminiana, kuzungumza zaidi na kulindana kwa kila hali.
Nyumba yao ilijaa kicheko tena, na hofu ya zamani ikabaki kuwa kumbukumbu ya kuwapa funzo la maisha. Miaka ilisonga, na Ezekiel alipotimiza miaka 40, muujiza mkubwa ulitokea. Laana iliyokuwa imemtesa tangu utotoni ilimtoka kabisa. Hakuwa tena nyoka mtu usiku, bali alibaki binadamu wakati wote. Siku ile alilia kwa furaha, akimkumbatia Mainda na watoto wao wawili waliokuwa tayari wamezaliwa. Alikuwa huru kutembea usiku, kuishi bila siri, bila hofu na bila maumivu ya zamani. Mainda alimtazama mume wake kwa upendo mkubwa, akitambua safari ndefu waliopitia kutoka Manzese hadi maisha ya furaha. Alijua sasa hadithi yao ilikuwa ushuhuda hai kwamba mateso hayadumu milele, na kwamba upendo wa kweli, subira na imani vinaweza kubadilisha hata laana kuwa baraka. Na hapo ndipo tunafikia tamati ya simulizi yetu ya kusisimua ya Mainda na bilionea Ezekiel. Hakika ni funzo tosha kwetu sote kuwa subira, upendo wa kweli na imani vina uwezo wa kushinda majaribu mazito na hata kubadilisha laana kuwa baraka tele. Kutoka mitaa ya Manzese hadi kwenye maisha ya ndoto Mikocheni, Mainda ametuonyesha kuwa giza la usiku halizuii jua kuchomoza asubuhi. Kama umevutiwa na simulizi hii na ungependa kuendelea kupata visa vingine vizito na vya kusisimua kama hivi, tafadhali usisahau kuacha like yako hapo chini. Pia, tuandikie kwenye komenti ni funzo gani kubwa umelipata kupitia simulizi hii ya leo. Kumbuka kushare video hii kwa marafiki na ndugu zako, na kama bado hujafanya hivyo, bonyeza button ya subscribe na uwashe kengele ya taarifa ili uwe wa kwanza kufurahia simulizi zinazofuata hapa Nyumba ya Simulizi. Asante sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa safari hii. Mimi ni msimulizi wako, tukutane tena katika simulizi ijayo. Kwaheri.